na juu. Ungesimama. Wapi jagwa? Ya? Hii iko live haina shida. Iko live. Na utaona vile gari inakuwa. Iko sawa. Sasa. Nani hii ni Victoria ni? Nani? Ya? Ndio express one. Oh. Mwani pasta. Oh. Pasta unaunga. Oh, that's good. Yaani kumbe unakamata hapo. Wewe ungefunga hii? Hata huyo afunge. Funga hivi hata wapi tutafunga yako hii. Sorry. Yamona sega smokora. Tiganya servers seni. Nashukuru. I see you guys, you are professional. We really appreciate your good work. Asante sana. Yeah. In case of anything, I'm here to just consult you. Sasa. Yes.
sana. Sasa tunaweka sahi. Chelewa. Tunataka kuenda. Hatukutaka watu watoke kwa maji.
tunamaliza. Haina shida, haina shida. Así valiendo qué fácil. Mira, ¿quién jugó ese pase? Ese pase, mira el país.
omuwonya oyo siviwe asamenyinga ayomundi igondawe amachenupi nabona omuika omuya akaronte kitoko tebange oyo hoteli rubuya sana ngaichari siare atubekere gente kirago so oginga koranche minyoko gocha matokonyi masini yeye ekwaya netene ina bali mama ete go operate this machine oyo mo ina che bwangu omorisi Samuel please where are you inju matokonyi masini yego tubekere hoteli ekwaya tere hello charisi wapi oginga gente koma tento ko kenya to ko na yasari kire ko moranje ndori ko to ka gusari gento intuna bagani ko moranje to konye masini yebuge tari sio minto menyoka korana no moyu kware ngo igo kare yoka ya wange nda bagani batene ni be Allô?
sababu ya hii mitambo bado wale ambao wanajua wanaendelea Number
Wana zinge mwabaira batoereru buya injinare ko gandi kibindi genje misimachogu umutangani ugetiongo na ende itiongo yajite karate kanise ende kuruguchoda ni na onkare wana na basabire na ende batakara rio buya marieta nje misimachogu onta etako yo mindo to kubwatira na komo na era bwatira kibindi eketoga enderere na basabire batoereru na ende na batabira ambirambi oyo tore ko manero kurika na ari muno ni family go ikaransarie igone ndese niwa chikwaya mara ya tamarieta angatua barangiri oyo minto karibu. Asante sana mwenzangu. Vile tuliwaambia muda unaendelea kuyoyoma, kwa hivyo tunataka tuharakishe program ndio wale ambao walitoka mbali kuja kushiriki nazi wapate nafasi nzuri ya kufika makwao. Asante sana familia kwa kufika, kwa sababu mnajua wale ambao wamekuja kuwafariji wakiwaona ndio wanaongea. Tunataka kuanza kipindi cha relatives abairi. Kero yomocha nabonde no bumaene igacha ga singinjo kolero uyogo cha kolero mongi na Basibika. Igona ande mukaribishire mwenzi na butoroje biya. Lakini mwenzi muna mora mogo kwana. Wise ko baba ya ekipindi ekega togosoa. Igotoko bwaterana moto sike korwa muna abanyakerogo muigwere kitogo teba. Asanari toko genda kwanyora umuntu oiruribaga osoire naende kugamba goteba onge gento natakaga agekoruneke igera abebobe ekarura atake oparaigo. Tunataka kuanza na baba wa marehemu Basibika. Wenda ikawa yuko, lakini kuna wale ambao wametoka kwao mahali alisaliwa ambao wanaweza kumuita mtoto wao. Tumewaomba mufike, na kama mko wengi kujeni nyote. Mmoja, kuna picha hapa mnaona, mmoja ndio ataongea, na si kuongea kitu chochote, ni kuomba aombe tu. Kama ni wengi waingie, basi imeonekana ni huyu, tunataka kumpatia nafasi. Mbuya mwana selibaga ekamati ya muda asomoyo oyoiga ogenderete oyobu mwana ominto Basibika abairi n'abasani bayikira abekeye naseke nyoro kwa uchumura igo yanyarekane ngampore twaretire nkeye wetero mwana ominto Basibika onyarire gusira ntarachi kogendera abaibori au batakeire kwa abaibori abatata baba Basibika tibai yobons bamutanganeire asenera kogenda boneki aregetigare toni ntwe buna abana benkeyo bari bamura bamwa Basibika yanyarekanire natenenira asoko bogori ribaga ria abaibori Nchesa Marieta Waro Nyamatari Sioge uyu mwabo oreri oyo iborete Basibika omonyene bono igotwatwarire omoichano monene sana kurwekero omwana oyo minta arwete kong'anya kurwenseye buna omoyo oyo osoka iga ekero twanyora chiripoti echio twaba no moichano monene
omwana oyo minto twa musigete kianda ya 10 chinamba chionse kuchia bosi nande otwa morora buna omuntu ringo moremu kuruo koibor kwaye gotira paka goikera iga nande tukamorora bosi boito buna omwana minto musibati esucha na tulindira mama iga mama mwenye no muiburete akamomentere miaka yoko menya senseye wetani 30 kuruli tukoliria amwarente ta senka yaya igoga tenenera chinke chibere boiborwa mpaka aga enka yaya nyene buno mongine suja yoena abana baya awubara bayubane atigire magega bare jamii yaye igona baruba muroche buna mamo mwabe suja senkeye nekero nyasa banchira babeira bantabagima basokire ko chisiko aso kwerigeria nabo bamanyete nande begenete nga mamo mwabo chinga kiarenge moyo niga mugane tienke guno mongine suja okore machindagera nyoene kero bachira bakonyoranga igera kwa ufujo eyendo batomera yaba bugati kurumaega aseigo baigwani go toko babore mwibwa benenga ayatiekire koba Basibika omwana ominto yore mama mino mbakwanete na nyasao mwenyeneri chinga kyo moyo yore gosoka na ende nyasao mwenyene na moeto okora kwaye botambe asobosi bwaye chinga kicho moyo bwaye esobo ibwense igotwa baganiri moreme na ende mumanye na ku understanding amakweli naro ono yatiekire kobangero tanganire buno moibori igona turabaganeri obore muboisaine asemure na senkeye abatigeire na sobwagari bwe familia yengima mubwaterane kurubabo chemis na abande ase chinyumba emechi yaba isomoka kinga na inu mwasugumire enkeye kusio chinga kichama gimaino umongi na mama narenga umongi na mama nyansi abokai chegocha nero ro moibori ase umongi na Basibika aya na isane ire gombu ya mono sana igo mama tigaiche naro aiche nera tebe pore ko kamuranche mbu ya mono sana mbu ya mono bone egento natagete muno nabatebia karu tu abarangeirie timweri tu arangeiri mwacha mwenzi bono toko genda nyina rome marehemu Basibika na nyina rome marehemu Siocha iseko bo na inu nabo mogo chaga njwangoga nyina rome omongi na marehemu Basibika yani ninamaanisha mahali mama wa Basibika alitoka ndugu ya mama wa Basibika kama ako akuje aya inaonekana ayuko tuende kwa dada wa Basibika aya wacha muna ngaro biyamono ichie maria masangereko tuachie ko Basibika pole Basibika bangi narume ngorengereria mbayo umuntu ororo noyo kurukumakogoti lakini makogoti tari kwenyara mugoroba na motebete ngatogende Basibika gatebanga yaya tindi ngurukira ikaria kakimunga krise moche mogende ororo tikatokoline pigipi akakana nga yaya ugenda nkanyoranga wono rende tigangende linde nga krisiri bagelyo nche nigonde kasi ni kuruga bubo ngina rombe una oyo mtonera ikire gukwana kuruwa busyo na nche nigonda tebe Basibika nesucha Basibika nyoyena kiroto gochaga matanga busekero abaga ni bago charia
amaene gaki ne suchare nigago nte byoni che mwana minto gaki kalienda agire yokore yonspi amate gaki na isanire mwana minto kolende ngote baiga Basibika na bangete buoya muno yo mintamba gukwana yo iga kurwaria abana baye niga bachogete na monole ne kurwa se family ya Siocha ngima yongwa kambu ya mono nyasaba seseni asengeje mwasirete Basibika na Basibika ikagaranere agasira abaye wone botimbwa timanga mange nyasaye ne ro manyete asara mobeke Basibika mone na moseni mbuyamano biyamono dada wa marehemu abasubati bamwabo Basibika bache bonsi alimo undetatikara magiga ekero yo makoli na nda yonda tenge nonda njua morale moroje emitambo geretira chimashini noje chikamera chikubwata buya kabisa kenamo na nimora bwatu buya basi abayiga nabo basubati bamwabo marehemu dada wa Basibika ndio hawa wapatie kipasa sauti kama marieta mosabe mos mbiyamana selibaga naira neri mbiyamana soka tonyola libageli tolero mwana minto ande naira neri nambiyamana asengeje nyasa tolindire kurubosonga ali twai otokoira ne nyasa nambiyamana umwana minto ntuwa manjete lakini nyasa umwanjire mono mwanene tiga amotimokie asagiya wana iga basani nabairi mwachira asenge yo mwana minto abana ba Basibika minto obwanjani bolimo bwate kurwo musubati bakomumura akimogenderere naliturachega igatwa barora mbuyamono mosese ni wabairi asemoko genda mogende no monene asa marieta concept takerbon kwa injo mokogoti mbuyamono mosese niwe abanju omwana minto nabakwanira mbiyamole mbiyamole naende kakimbiya mona so go chakororo umwana minte za kubekwa nanje ngo batebi ngambiya mono umwana minto ochire nindutora agenda asale kaki asemoko genda musabere nkeyo umwana minto Basibika mono onde bwencho kurwa masaba yo musabera osabera ni abana baye muno umwana marita kaki tindiko kwana mange nje samali tan choice inje ngo bwati Basibika minto biyamono baba pole sana biyamono na watu mwetu mubata magomba manene. Sasa tunaenda kwa Chikolera. Nataka kuanza na mahali wasichana wa marehemu wameenda au wameolewa. Chikolera ase abana bomongina abanyaruka bomongina Basibika bachiete chikolera nchwa mwenspi yondorate saba mura wotole ase abaiseke bachiete bomongina marehemu watoto wake wasichana wameolewa. Chikolera hao ndio tunaotarajia hapa, ndio tunaongojea hapa. Inaonekana ndio hao wanakuja kuruoro Chikolera. Mahali wa fulana wameoa, hao ndio wataingia au wakitoka waingie Chikolera aliye saba mura banyuwa mete korua abako bwati abekara baruro ebange biyega ebichanera aliye ko bwata ebange biyego abayiga na Chikolera ase abana abaiseke bomongina marehemu bachiete nabwo bali bosia bakubwatwe video iga maite bako babenge bateba marieta oyo makwana kwa ni hapa tosike wiche kipindi kende basi karibu.
asara igabeire abantu tiga bareme ono ntubwati kende turatebe amasabo turababucheri nka abasani bakolera abechinsemo enye chinse nabakwani bweirire biya mole nande anje nkoira libageri goteba nga nasiririo musani one bwenkoro konyo kunyarigani kurugeita tindo chinga ninche nyoro musani ora chunyarigani kurugeita nege kabwe karongo cyo muchiyo abana bali bane batigaira asengeye igonko basabira amaya yasabarende karomo gosoke karomo koirana omuchiyo ni numwatigaire Basibika Siocha onde tayo gocha ko bagitera omuchiyo mbiya mana museseni gwasamariye tango rugurosi gesare mugakanya mwange seitere machengo igura biya mono mwatotebya nendo mwana mubwate narie ko babia imbwato mwana makogoti ori konya Basibika konya gotogi nga makogoti haya biya mono oimoko yono kwanire noyo nsemo yane yona barenta rende na inche na batugekire biya mono semo kwana abale rogoro abale maate kibanda itangani yonko bairene ringambi ya mono nonye ndeiga nacha n'abantu kurunka maate timaiti gusemu nganjire bate nogo tenawoka lingana ne limongo kwana okay kara bago tenari noko tenawoka bondeta yo kwana tere nango mwensi abale rogoro bolo maate abaiga babarure nyari bari maate tiganya saba seni kanye tangani asamariye tane nyamwange irinde cyasasi uyo nyausinde seito nibe na alia asakuru kunyankongo Teresa nywero nerore nkabwone asumu muromo nene litangani na asiriri ekorera yogo kumia umongi nentingana umongi nobwata masikani umongi nabuyerwete umongi nomanyita asakuru nasagoki abaminto bane umongi natarachi gosira nagenda bakakeroka tukagenda n'umongi na agaikaransiwa tugakwana nere chingaki chinsa chintambe tukugamba nere naendeli tukene liko nyora likeru lirube ngaru aru abwinya gitari agende mate busungu egento nacha agite kuna gosoma nekemo abanya gitari baitumbi ya mono lakini mbago tengango cyori boko abona o tumaji gose baso metabo ekara atete ngatimboke nabomo yucha agite kunyanga nga saba nyagitari abamba so metenga kinaende bono bago teba naenda agende nga buchiachi komentu ngaini akiri rende korero yo nkumuruka buna baba ekiagera amasikani abwate nengincha arenge oyaringe nginchuye irenene abana bane ona abasabanga obwancha ni buri mu bwate inwa se inwe na wocha afiture wanja ni buri mbosira kero na chaga igankanyora bana bakorera ngabono moko ba muta yaya mongi na Basibika korera ntaliero mutanga ni bono gusira nabo tokogenderera oboirwaito na indi bokonge igorende na abasabeira amaya Nyasaye tigabakonye no mwana uri ole nyumba akina ari kubasaba eyamate abayiri asimugokia mumusabira niye omwana ulia Nyasaye murende bono mucyuri umanyete abana abandi mbache basoke kero basokire bagendire kera mbaguca guikaransa ganga mamu mwabusirire wikana baro bagende kurigeri abana bono uyu guca gutigara gabara atigara uri buyekane ikinyumba kiria nyumba kirio roche nonye nembe banabera erabu yiri gakimoina achake kanyumba kero kina n'abantu bakire igona ari gusaba mukiyo munyo sabere Nyasaye akora ayaye arende nkeria kubwa abana bari ndite bono ndogwanjera nagaki
biyamono tigamusiniwe. Asante sana. Biyamono ekolera ya maremo chikwaya timaitinga kwa yendenere eregabu chikwaya okoranga chiakea abatu akageranga nga mwaretira magana report yaiga chikorera mahali wafulana wa mama the late wameoa. Wakati huu ni wenu, ucheni hapa mbele ili mutoe rambirambi zenu. Chikorera asaba mura ba marehemu Basibika banyuomete chwangu hochaga nindu tutagete chitaike chine cheino bono chikwaya kwaya ende yonsi yale ngoya takete gotera tigeiche chikorera toganyete iga arolire abama abachire wameanza kuingia, wao wanaingia. Asante sana kwa kufika, najua wengine mmetoka mbali, ubarikiwe sana. Nafikiri tunajaribu sana kuchanganya Kikisii, Kiswahili, ndio sababu tunaelezea hawa ni chikorera mahali wafulana wameoa, wafulana wa marehemu mahali wameoa, ndio hawa wanaendelea kutolewa picha, ndio watatuambia majina na wale watoto wao ambao wameolewa hapa. Bwana sifiwe. Majina yangu ni David Theuli Mwangi kutoka upande wa Naivasha. Katika mji huu tuna msichana wetu mmoja ameolewa hapa, anaitwa Lesho, ameolewa na Magoma. Na tunashukuru vile mmekuja siku ya leo kuungana na hii jamii kuwapa pole. Ndio hata sisi tumefanya kufika hapa, na Mungu ambaye huishi adumishe na anawabariki. Asanteni. Walimu wote katika jina la Yesu Kristo, hamjambo? Tuan Wamboi wakilisha mamu kutoka upande wa Nyahururu, pale Lecho ametoka wa Magoma, na tunasema poleni sana. Tumekuja ndio tuweze kulia nanyi kama vile Biblia inatuambia. Mama yetu alikuwa mama mpole, mama aliyompenda Mungu, na tunasema Mungu amlaze pahali pema pale alijichaguliwa kama Mkristo. Na ningetaka kuambia familia hii ya Siocha, mkae na Mungu, msimame na Mungu. Wakati watu wameachwa, kuna maneno mengi, watu wanaleta mambo mazito. Hatusisikize yale mambo mazito. Pengine kulifanyika hiki ama kulifanyika hiki. Mungu hakosi na anafanya mambo yake kulingana na mapenzi yake. Mapenzi yake ni mama yetu ameweza kupumzika, na tunasema poleni sana. Bwana wabariki na mpokee faraja za mama yangu ambaye hangeweza kuwa hapa. Asanteni sana. Asante sana. Tuko na wadugu wengine lakini wako tu humu. Asante. Asante. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo? Tujambo. Na mimi si jambo. Majina ni Zibora Daudi, sister wa Esther kutoka Makueni, ameolewa na Paul Siocha. Nimerepresent mama yangu kuwa ajiweza kufika huku, ni mzee kabisa na wengine hawajisikii vizuri. Kwa hivyo nimewakilisha na kupea pole watu wa nyumbani na kusema Mungu anawapenda na mvumilie na Mungu atawaonekania. Asanteni sana. Asante. Kuwa na poleni mingi. Asante sana. Habari zenu? Nzuri. Kwa majina naitwa Eunice Magoma. Tumekuja kwa sababu ya Junior. Poleni. Asante. Na wasalimu hamjambo. Majina ni Gladys, msichana ameolewa hapa ni Junior. Pole. Asante.
Asante. Abakwani mwasi biyamole. Biyamona. Njeri atari anesiri amurangoro kwa. Yuni anu mwana one. Nabakwani. Umwana tobo orano umwana yunia. Kurwali kia mirega. Tato mwabana eroyo igaro murwaire nabate malaria yake takonyara gukwana. Bona na inche ninjo mokochi umwabo tu abure ngatatu muwakirisha. Asante. Asante. Asante sana. Na wazarimu hamjambo. Sisi tumetoka Kiamirega, vile mumeambiwa tumekuja kwa ajili ya mtoto Yunia ambaye ameoleka katika familia hii, na mzee baba yake ndiye huyu, mama yake ni aliaga. Kwa hivyo mzee ako peke yake na ako na ujungu na ugonjwa ilishika yeye, hawezi kuongea. Kwa hivyo ndio tumewakilisha yeye. Sio hayo tu, na kutoka huko kanisani Kiamirega mahali Alisibonari anashiriki. Mimi ni mzee wa kanisa wa Kiamirega SDA Church. Ningependa kusimamisha ile kwaya ya Kiamirega imekuja kwa ajili ya Alisibonari. Mko wapi? Wale watu ambao wametoka Kiamirega, hebu tafadhali simama. Hiyo ni kwaya ambapo Alisibonari anashiriki na ni kwaya member wa Kiamirega SDA Church. Kwa niaba ya Kiamirega, kwa niaba ya familia kutoka kwake Yunia, tumesema poleni sana na asanteni wageni wote kwa kufika. Tungekariri kitabu ya Ecclesiastes 10:19 ambayo inasema ya kwamba yule ambaye anaongea maneno mengi baadaye huharibu. Yule ambaye anachunga mdomo yake ubarikiwa. Kwa hivyo tungependa mkutano uwe mfupi, salama, ili mama alazwe mahali ambapo atapumzika mpaka Mungu atakaporudi mara ya pili. Ningependa kuomba. Asante, omba. Baba yetu aishiye mbinguni, asante kwa sababu wewe ni baba na umechichulisha kwetu. Baba yetu, kuna wageni ambao wamekuja kwa ajili ya mama ambaye amelala. Tungeomba ya kwamba mkutano huu uweze kuikamilisha vizuri na uweze kutuliza wale ambao wameachwa na mama yao. Uwape tumaini kupita mahali ambapo tunamuweka alale, ili baba yetu utakaporudi hawa wote ambao wamekaa hapa kila mmoja akate kauli ili akue katika upande wako, kwa sababu tunajua shetani yeye anataka kujifunia mahali achapanda, na tunajua ya kwamba wewe uko na nguvu kumshinda. Wageni wote watakapotoka hapa wakitumia magari kurudi makwao, uwatolea ajali zozote njiani wafike salama, kwa sababu mbaya huyu shetani ako na nia mbaya. Na wale ambao watabaki uwatulize na uendelee kuwaponya, ili watakapomaliza haya yote warudie kazi zao na waendelee kukuabudu. Tumeomba tukiamini katika jina safi la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Asante sana. Upande wangu wa kulia kule, zile tenti mbili ni ya familia. Kama umeketi hapo na wewe si familia, nimeambiwa kuna familia members wamekosa mahali pa kuketi hapo. Utoke, kuna viti vingi hapa, kujeni pande hii. Kwa hivyo kama wewe si familia member, utoke huku. Wakati huu, kabla tuende sehemu nyingine, kuna wimbo katika program. Nataka tuongozwe na Semanzi nambari 103, tuimbe zote. Toka endeno kataro kuna namba 103. Kelirandi liko wase omoelio. Tote na tuwezi. Kelirandi liko bugi wase omoelio. Na torole omogaso valile. Na vakanye kubosi na vaumerane pi. Gakorangeria marieta nimbeo. Gakorangeria marieta
gakurangiria marita gakurangiria marita gakurangiria marita nimbeo litukerio mogoka bachenu bakoboka na bakwete kale na babokepi abarara na bagende na Nyasaye igoro gakurangiria marieta nimbeo gakurangiria marieta gakurangiria marieta gakurangiria marieta gakurangiria marieta nimbeo na tokore imirimu ya Nyasaye na tukwane amangana amaya imirimu ekoera na togenda igoro gakurangiria marieta nimbeo gakurangiria marieta gakurangiria marieta gakurangiria marieta gakurangiria marieta nimbeo mbuya mana sekwa ondo waka watera na bakoreta Sentimatius nare ya chirugena oyo watara mirambi areta soko bako gokorio akabuko gokorio dabla baba chirego jianga imole abataro kono koino Chicago sentima batu ma hotera kwa tanga le mutaraje Blanco. Abotogotaka unatokuna gutangaza nga chikwaya mwarete ripoti gwango moto burukanie program neko genda dutheti yatu gukabusaigwa igoka nekoretwo yobwa togotera mapema ono muna abanye ntu amenya iganga twakorire gentekemo abononye chikwaye ekwaye yaretete kare ganga ogotera kwabo kwari gituku kare ganga bono bachaka rioka okay asanti kipindi ambacho tunataka kuingia Magoma ndio mtoto mkubwa kabisa wa marehemu Basibika. Nataka kama hawa wataanza haraka, nataka Magoma na timu yake ache hapa mbele, na wale wote ambao wana uhusiano na jamii hiyo ya Magoma watasimama hapa mbele watolewe picha. Hiyo ndio order tunataka. Kwa hivyo Magoma leo timu yaye yonsi familia yaye inasa magana ye bicha bagocha ne familia yaye na badia barua so abo morugio ye wale ambao wametoka sijui ni Nyahururu walisema wote wache hapa mbele wapigwe picha.
Kwa hivyo Magoma, umekaribishwa hapa kwa sababu hatuwezi kungoja Magoma na jamii yake, watoto wake, bibi yake, wale ambao hawakupata nafasi wasimame hapa kama Chikorera, wasimame hapa, relatives wote ambao wana uhusiano na Magoma na familia yake wasimame hapa mbele. Wakitoka Alice naye atafuata. Alice atafuata na timu yake yote. Tutaendelea hivyo hivyo. Ombati ndiye atafuata na timu yake. Alice akitoka, Ombati ndiye atafuata. Basi vile mumeona hivi, huyo ni Magoma na bibi yake na jamii, wale wote ambao wana uhusiano na hii familia, ndio hao mumeona wamekuja mbele. Watasimama hivyo, watolewe picha vizuri. Wengine kutakuwa na CD, malelative watachukua, watakuwa wakiangalia waone ni akina nani na akina nani walihudhuria mazishi ya mama. Ndio hao Magoma, sijui watoto walienda wapi, kwa sababu wakati familia yote itakuja ya mama, hatutakuwa na nafasi ya kusema hii ni jamii ya Magoma. Watoto wangekuja hapa, sijui kama wako, ndio hao wanatolewa picha na wanapicha. Mkimaliza mmoja ataomba tu aombee hii familia, alafu wataondoka, tupate familia ya Alice na wale wote ambao wanahusiana. Wanapicha, tunawangoja. Mkituambia mumemaliza, basi mmoja ataomba aombee Magoma na jamii yake yote na malelative wote. Basi inaonekana wamemaliza. Bwana Sidi, patia mmoja hicho kipasa sauti aombe. Tuombeni. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru wa adhuhuri ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Fadhili zako ni za milele, Mungu wetu. Ni asanti kwa sababu ya familia hii ya Ken Magoma na watoto wake, dada zake na ndugu zake, Mungu wa mbinguni. Wakati wa majozi, mfalme uishie milele, tunaomba ukateremshe nguvu zako mfalme na ufariji utokao kwako. Wakati mfalme kumeachwa pengo kwa sababu ya mama yao, tunasema wewe Mungu ndiye Mungu ambaye unafunga ile pengo. Unakuita na Roho wako Mtakatifu akashuke akazibe ile pengo, Mungu wa mbinguni, ndio kaweze kuwapatia amani ya mfalme, na kila wakati watainua macho kwako mfalme, uwe ukiwajibu, kwa sababu ni wakati mgumu kwao, lakini wasema mambo yote inawezekana mfalme. Ni asante kwa sababu ya familia yote kwa jumla, ukawabariki, ukawafariji Mungu wa mbinguni. Wote ambao wamekuja pahali hapa kwa sababu ya kufariji familia hii mfalme, ukawabariki wote Mungu wetu. Tunataka kuona ukatutembelee kwa njia ya ajabu, na mfalme ukatufariji, kwa sababu ni wewe tu, hakuna mwingine. Ni asante kwa sababu tunakutegemea mfalme. Pokea sifa na utukufu wewe Mungu wa mbinguni, na tubariki na kanasi katika ibada hii, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Abamura bangara manera tutaitomorea tumbo suisi abagenia abamura banga kenda mara mimi chaga Asante kwa wema wako, nakushukuru Bwana kwa vitu vyote. Asante sana, asante kwa wema wako, nakushukuru Bwana kwa vitu vyote. Maovu mengi
vyote. Asante sana, asante kwa wema wako. Nakushukuru Bwana kwa vitu vyote. Tosha mavazi pia, Mungu wangu umenipa. Asante, nitakusifu kwa moyo wangu, kutaja sifa zako Bwana. Asante, asante sana, asante kwa wema wako. Nakushukuru Bwana kwa vitu vyote. Asante sana, asante kwa wema wako. Nakushukuru Bwana kwa vitu vyote. Asante sana Chicago Catholic Choir. Mukifanya haraka kuna program ambayo naonekana inatusukuma sana. Alice alienda wapi na timu yake? Ingekuwa vizuri vile tumesema msimame hapa mbele, wale wakitoka hivi wakitolewa picha, wale wanaingia, ndio tutaenda haraka. Huyo Alice akitoka, kuna Umbati and the team, afuatiwe na Pastor Mboga and his team, alafu Machane and his team. Usimame hapa karibu, ndio tutaenda haraka. Basi hiyo sasa ni familia ya Alice pamoja na wale ambao wametoka kwake, ndio wanatolewa picha. Abwa bale bose yabono timu elia yaicha kurwarisi yere kyamirenga oroche kwaya noere muna twata ebiwalisi no mwana kwaya muno mongina Basibika njete gotera nafikiri naonekana ni wengi, kwa hivyo wanapicha, mfanye kazi yenu na tutapata mmoja aombe. Vile inaonekana wako karibu kumaliza. Haya ndio sasa tunapata maombi. Okay, tusabe. Tatu itore igoro mbia mana asinge njobya bwao kwa were na intwe gwa tulendire. Na ndi gwa tuletire twensi aiga asinge njo mongina oyo bairo gotimoka. Familia yiga yo mongina Alice amana bamu abonse amana abana abachokoro bo mongina to baletira asora asenjira ya bene nyasaye bwo kolemio balemie ekiagero tali gosinyuna kende. Emeroberie yiga gwikalitukiriria elire lietali ya uri bakwe no gwanja kwa gokoreka muno oligetie karora abalemi twasabira asetali ya Yesu maneno itu. Amen. Asante sana. Asante sana. Biamono Umbati and the team. Umbati ni timu ya Ebwatio mutindo yoyoyo. Umbati na timu yake ndio hao. Umbati ndio huyu anaingia sasa. Umbati ndio huyo. Naonekana wale ambao walikuwa kwa Alice bado timu hiyo iko kwa Umbati. Asante sana kwa kuchumuika nasi. Asante sana, ni timu kubwa sana. Sasa wanapicha, muharakishe. Basi na mmoja yule ambaye ataomba atakuwa tayari. Kipaza sauti kiko hapa. Haya, sasa ni maombi. Tusabe.
omotongi oito nyasaye oyo ore igoro mono nigo twatenenera ase obosi bwa omosangererekano ase eng'encho ya okorara gwakorera mwana yunia na omwana ombati batigaire basogete ng'a mama omwabo konye basemereti orarire bono tware kobasaba nyasaye bakobeke buna omosemeria nori orabasisini na kera egento bamanya ng'a naye ogotoreka wa kare na kare bebekang'e na abana babo ase eng'encho ya okoirana kwao gwa kabere bonsi abachire kobakeroria ng'omong'ina orarire na barabo nabo tware kobabeka ase amaboko ao kero oyomo nomomanyete goika enkoro yaye ime abataragoita bomonene obakune bagoita bekiagera ense yaerire amarwaire achire buna korona eyio egenderete gosumbua ense na gosumbua abaringoria bamariogo ase eng'encho mbabwati birengereri gogoetania bono nabo tware gosaba ng'a ase eng'encho tore ense ya oborai bwao bionsi binyarekane buna orochere buya ogo nako ogosaba goita ase erieta riria ria Yesu Kristo oyo ore omotori oito. Amen. Asante sana, asante sana Pastor Omboga, ndio huyo ameingia na timu yake. Asante, asante, asante sana. Basi ndio hao sasa wanatolewa picha na Machani na timu yake, wawe karibu hapa. Nyaboka na timu ndio atafuata. Basi mmoja ataomba. Hebu patia. Tuombe. Tuko mbele zako Mungu, wakati huu mwema umepea. Tunakushukuru kwa sababu ya hayo yote umeyatenda. Tuko mbele zako na hii familia ya Siocha. Bwana, enda ukawabariki, ukawatendee mema katika boma yao. Bwana, tunakuomba kwa yale ya tumebakisha Bwana, uende ukawe nasi. Na tukirudi nyumbani Bwana ukatubariki. Nimeomba na hata kuamini. Asante sana. Timu ambayo inaingia hapo ni ya Machani. Hao wote ni watoto wa mama marehemu. Timu ya Machani ndio hiyo. Asi tutapata mmoja aumbe. Acha aumbe tu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana mwema tunakuja mbele zako, tunakutukuza. Nasema ni asante, maana umetulinda mpaka wakati huu ufalme. Yaliyotendeka Bwana tunasema ni asante. Na hii program inapoendelea Bwana, zidi kuimarisha na kuitengeneza. Tutakapofika mwisho, sifa na utukufu tutakurudishia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asante sana. Nyaboke. Huyu ambaye ameondoka ni Machani, ameoa kutoka Tanzania. Kwa hivyo ndio sababu mmeona pengine wako njiani wale ambao wanakuja kuomboleza nazi. Sasa hiyo ndio timu ya Nyaboke. Timu ya Nyaboke ndio hiyo. Basi mmoja ataomba.
wacha kwao nekere tukuruga iga nyasaye wemiganda kero yomekera kogenda senga ya nyasaye na ikibuja gwetero buya bwao tigo bakwata igwa senge nchonga kwagwa nero gusasimwa aseri tari Yesu na asabire no kwegena. Amen. Asante sana. Omwana marito oli mwe kubale no mongi na nyomba konye. Amona Teresa ne timu yabo mchwangu. Tuocha wana abuna boko nyora babwate no mwana imarita bono na babwate magomba manene. Tigabache na Teresa nchuo. Teresa nchuo mumotugeke iga. Teresa nchuo amone familia ye timu ya Teresa yo na bwa baiga mutugeke iga. Asante pia mono timu elia nchuo murusi we bicha nchuo igo pia mono sana pia mono aso cha gutubwati siga muna mwararekanire iga pia twarorire pia etimu eyo igere marita no aru mwana obare na mongi na nyomba konye Teresa no are ne timu yaye nere yibachira abange igo abana ubono kenga bakogoti iga abana bo mongi na ngokora tole no tugokorera abana bo mongi na ne timu chiabo pia mono ayo masabe udio ewa Tuombe. Mtakatifu Baba aliye juu mbinguni, tumekuja kwako, tumenyekea katika hii familia ya Basibika, tumekuja kuomboleza nao, wachunge tukitoka nasi utuchunge. Tunaomba katika jina la Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Asante. Haya. Omunyakitari naro shughulikia mongina. Ekara renge level 6 kusonga alia Kisii. Kuna daktari ambaye alikuwa anashughulikia mama wakati alipelekwa huko level 6 Kisii hospital. Omunyakitari Mr. Shem. Nasikia unataka kuenda, kuna shughuli. Tunataka tukupatie hii nafasi. Muna moka ranste igo uchi munyakitari yo igocha abara abatebi ebinte bibateba karabeka tali ayo gakeroche beka muna bateba boli na ndu tubwatia machika yo familia Siocha ni ya Mateonsi. Pole sana kwa kupoteza mama. Na vile uyanga tobe nere chinga kionsi lakini teriko nyarikana. Ase magoma wali ba mwabo mulisaidia sana sengisho ko bwatra na mono ko rwalio mongna. Hiyo teamwork na mwakore gasia nena lakini Nyasaye na bancha no mongna atimoke ogima bwamanya bantu no bokong no nyemba ri bakorwari tibabwati okobwa nga ntonyare goteneni ogo kukwa monto lakini Nyasaye amake anyara gokorekana chinga twabanera senyakitari ya Kisii Teaching and Referral na nyora matibabu korengana buna arigereriwa lakini tiyanyarekana agende ko bamunaintwe. So pole sana kwa familia tienya saa tubwatesie atobore mune family tonyare wanchirana nga mongna tari amunaintwe na inde ni turaenda sare una ya tekine okwana. We have an elephant in our country, in the world. Tera manyekana buya igo
makeigo togo na kuelezwa tikatuyabwati. Kama ni chanjo sisi wote tupate nto basago puza esenge toba bantu bago siereria igera bobe. So wacha Mungu atusaidie tufuate hayo na Nyasaye na tuwate samarieta ngoro kusham oyo nyamberi nkani saigage komoniega biamono biamono daktari, asante sana. Amacharia bali barenge kurua ekwaya ya kiamirega ngochere ekare kwebanga ekunyagotera bali bari kurua amachaya nyarue na diri ogita chikoba ekare chinkwana chire igo chaka inu anga muchagete kiamirega ebange ga ekwaya kurua bono muna kiamirege gukora iga ntubwate omukoyo ito omwana unyome tumuchioyo iga obete bwenge nchenene okonyete nonyene sanduki omongina nera babwate ntena Caleb na ende muno mwaru kuruma ata nero bweo boligie gari achi gototichere bitongo byarenge mataria yagera chigari chiaetia omongina gocha uyo minto ben okoyone ekero ekwa yeye kuruo libaga ne diao chief onyochira timai tinga chief ororekanira kuruo obono mupasta ngo chiare goteko oba ekwa yebange inugendera mangare pero yo mo inutegera igo tegera igo amachengo ikara abuo andena baba nyagitari bakare gote bikuongo tara mange ane chirita isa tori tuko si turungania ikubagari go cha kwanyoranga chingurunchi roro na bono abantu baruarete sana baka tukumetinga nere bata bono omikironi abantu baruarete sinyomba pi akisa ko bero muna toroje bantu bakari ko ruara bako babuya turata byo monene mbia mono kwaya abekere
huzuni nikikumbuka wapendwa, marafiki, familia, twaagana wanapokufa. Moyoni nina huzuni nikikumbuka wapendwa, marafiki, familia, twaagana
aya mbuya mano kwaya kya mirega semeri nga yere semo yo mwaka sanitizer ye kwendeyo muna semo ya opera ben narore karibu chire gocha kotwaru mwerekeo tigamba ilenie abairi basemo yane Basibika pore nande pore okukumia kore ngora bantu baminto maremu nere baba nere mokoyo no monene bari mo iteke gusi oyo baba nere obwati maremu murenda miaka 30 na kitu na omongino yo sirire yara sukuru abere komo miaka yara sukire abantu abange kukiye kanisa kurwesa taka nebigere akabagere ima obalera iga lakini umusaje osemo yane era kayisokiga ayi pastor yagenda litumono na kwante moinari akasoki kibeswa onwe kanisa ngai pastor yo ya mbuya mano pastor tani nabangira abange akusingisana omwara moete iribu 10 lakini yoyere abantu bande batokora nyasaye no mongino usubuketera nyasaye tari muri abande nganje mama umwana nangate 100 tinko rusataka per stupid nyasaye na yaro koa na tegira ni abana bane bari abaiseke bamoko ba umata kakanire nga akondo kasemo libakaria musacho ye lakini akwanda ni mutaiwa tari kondo kamako yone semo nando ni mako yone abana bari abaiseke egento na bakurere naye baba kanone buo to kumia nyasa oyo nakwe buo tari nje mwanya bantu yo mwerori nyasa itata omwana opikira oribo mugwenya nakwo musacho muya urako beke buo na erore kane tari ntu mwanya bantu nando yo kasanga marita nyomba ya jameni nano bwata ba bari nyomba baji kurosa baiseke lakini tato muna mwasa baiga pastor omungu nako ile chingende no ni sukari na isa baba kongu marita nenya re buo abero oja abo no bana mwabo naende pastor minto esi to igira mwaba ne bari ba maremo nje mkwana ni batambe muno kwera kweka okumukere yuro yasa ko kuchwatera nze kama kebuse lakini kwa kaende sinya sae wanje taka wanje taka kwa wibube yasa ko menda batuko to jikwe mukiro ngane sene ya na ori abande be rorire batikire seno bari ba jaite no bari mugina toyo ni kwa iko ori okatanga miya Mustafa faino wapi bunyamoni tena mutani mose seitu asante ezeme iyo mongina yakwanire buya etangazo nera egentongere kiara kanire bali moko ni kibicha ogishi obotogira bazimbara online mogwa kamwangere gusunga mwangere gusadia umusangereko motige ebirogo ground yekengeri kiya momanyete ebirogo bibigo kompogwa kati so begete kerugo karanste roto base ko karanza kera areke base ko buneka kebeke buya aso karanzete ma ebinge ma bangina abakaranste ndoje byararire ko kubire beka buya ga kike buya go kungo kunya ko limera kere ngani umupasa ta to tenna beni ngayari mupasa ngotenna nara beni o makodia oyo to konyete please Kuriamu Masquare Jordan Dagetiongo Kanyango Kanyagutenna gaiga asumuno mongina re gotera momotereri oyo bwate simi igonga geto mwana na rore ngumbu taite kolera tiganga amoe
Toi wana ini. Gatora connect. Rati wa ka. Jiredo wege. Hello. Hello. Aro masbat. Kwa na ngone sauti. Kwa nango. Biamono sana, asante. Mkonero. Huyo
akwa negere ekwa yerie tokere ready bia mana soko ngali wageriga nyale ko rupole ya nenche mongi no yoralire mago korongo moroka onko moroka mago koro goite ase mocho koro ayo ko rupwetina timeto sanare gaiga bali batamayeti inche gondo omwana bwo mugaka Moturi Samueli mongi no yoiga igasirete na gototigera lideni adotigerete ndiringa ngocha gototareranka togateba paka tumuareganie ntwabwato moyegonde gaiga omotienyo gatano bono konya kwe areganiga nyasa umorangeirie ochire ne lideni liliyeito igo twasirio mongino muya kweli olenge omosanyo ito nando toganeretia maya sana mongino mwete gokwana umongino olenge gokwaga akwanira koranga nyonya sawa igure ekia kwana paka kebe korende sabari ya mwanya bantu na bere litukolia okarelia ikire nyasa gokorangeria watigali bageria sabari ya yalire nabo nyasa mo ikire gaiga munana igure musubati simi gaiga ekenene nkelie family mubwatana mochamo mutwaro morembe ono egulu elikonye babwaterane tiamo super gulu timeteke gusia kitoka jeroka ekoreka ne ya ruro lakini tera ruoro rasengenjo magoma na alega umumro monene naba muri abande bonsi buka pasta na araria nonya no mugaka Samuel Muturi mbarororo yeyete mine tingo okoba mago koraru ororo ngabono ugwatana ne kana nkorororo yaya nande nalimo kubwaterana mono zaidi mokonyane familia Siocha egenderere gotinkwana mange muna nateba igondo mocho koroya somo ngino yo iga goeterase mocho koroye edina ongor ku Bernard Onderi korumoso chombi yamono biamono pasta ekwa yeli abolire teyo twede yete ni naranga keregesa
omwana nale kuru America okuru kunaftali ombo administration bado Nairobi timu nero bado. Asante sana mwenyekiti wa maafisi wa Basibika Siocha. Nataka kushukuru kwa vyote vile ambavyo vimetendeka, vile vimeisha vipindi vyote. Kwa hivyo tumefika wakati wa ibada. Anajua ya kwamba kuna wengine ambao walikuwa wanasikia wataanza kutembea hapa na pale. Nataka kuwauliza, huyu mama alikuwa mtulivu na alikuwa mama ambaye alikuwa anapenda watu wote. Wakati alipokuwa anakonjeka hata kidogo akisikia vibaya, alikuwa akiniita nimuombee. Na hata alichukua namba yangu ya simu, na hata wakati alipoingia pale hospitali ya Ichuni aliniita nikaenda pale kumuombea. Kitu ambacho alikuwa anajua ni kusema ya kwamba hata Mungu akinichukua nimefanya kazi yake vyema. Bwana Yesu asifiwe. Salamieni hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mama ambaye alikuwa mama wa imani ya hali ya juu. Ndiposa nataka tupate neno la Bwana na si watoto wake. You follow her footsteps. She was very strong in the church, staunch Christian, and I know she has already trained you
on what you should do. You know, hata vile wamesema ni tawe tingi na yao. Ege usie kimuke wote. You know, this is a family. It was well organized by the late mama. Na kwa hivyo nafikiri neno la Mungu litaendelea katika ile familia. Hata wachukuu, I was very happy with the grandchildren. They are also very active. So I'm asking wale watoto wake, you bring up those children by using the word of God ambayo the grandmom amewachia. Kwa majina ni Reverend Stephen Owankwa Momanyi, ni pastor wa Getiongo BH. Kwetu sio mbali, ni hapa Sukubo, Nyacheki hapa pia ni nyumbani. Kwa sababu sitaki kupoteza wakati, sijui kuna kamati ile ya kanisa ambayo ilikuwa inaongoza mama katika spiritual welfare na mambo mengine. Mko wapi? Mche hapa, mjulikane, alafu baadaye tupiane. Simama wote. Hata wale wa Jordan, mnajua Jordan alikuja juzi, ni mama ambaye alisaa nyinyi. Utaweza kucha hapa tu. Pastor mwenyewe atakuja baadaye, overseer atafanya hiyo kazi. Amuko? Simama hapa mbele, tumuonekane. Mtasema majina. Mbia muno mbasta aselibaga na bakwaniri mbia more amalieta James Majogu inje tu abano mongine myaka emenge kuri tu arwetekera wega tu aganda Getiongo naende tu arure Getiongo naende onkare Jordan igore naende no moiri omonene amangana aya gatiare nere na mongino omoiri naende kurubo mame igore ndi mbuya mona asenge nje meruri ana aroria ko enda buya abana baria bomongine nyasaba sise bono nje niba manyete mobwati mangana gendera igo na abati kurmo beke boigo buya mona asonse bande mukwano machina. Huyu ni mzee wa mbali alianza na mama na nje na bakwani mbya muri mwenzi nje reta ria nero na dia nyona nyankanga omongine kerago ja gusira na bachete Sunday yarenge nyuma agateba nachire ko babwatisia Kenya samo bike asage ya tayari nyasaye namanyete ngakia koleta yaye. Thank you. Kwa majina ni Thomas Makori, CD Director Getiongo PH Church. Abakwani wa irire buya Susana Njole edikoni ya Getiongo. Awasari mchambo. Kwa majina ni Serusa Kemto Sabron, mama director wa kanisa. Makasina walienda wasa ingine pale Mombasa, ni teacher Isaya Mogotu. Kwa hivyo hayuko. Wakati unataka kumpatia overseer, district overseer, to take us through the remaining program. Overseer, karibu sana. Thank you very much. Pastor wa station hii ya Getiongo stroke Jordan, kamati ile iko huko, familia ya mama, wageni wote wamekuja kwa njia mbalimbali kufariji familia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Reverend John Ogise, overseer wa BH Churches Nyacheki District. Na namtambua mama kama mshiriki shupavu kwa kanisa.
obwamate bwaito nonya nigo korungano obokoro omonge amominto nainde bale age-mates banchaine igo korwara arete na inche nabo ngumiete sana. Pastor Poro, take note of this. Na chira iga ange kabiri asing injo korara kumongi na nganchete nabana chete ngabana machani nombati na Alice na inde final na chete Christmas day ne kanisa kabera iga tugasaba omongi no yona anchete lingana lya Nyasaye iga nale gosaba tobwatera nega tomusabire buya tosabire nga yayo buya kero yo mumuna gwacha na indi gochia masaba ya ategeti control na family ya Siocha kwa chumra asogo siria mamo mino olenge bweka twaroliro bwanchaniyo banene na maitengo mugaka Siocha na bwachi nyomba iseto yo manyete baboli orare tinyoiro no iga lakini ekera na romugano ne family enkale lakini ere one thing wetera umugaka oli mutuli twaroliro borayo buya and finally umwana oli Karebu kayara bano Karebu no morayo itase skuru ya Mugonga secondary school ne role board sick chairman na wanda ite gotambwa njoba kwani skuru eliba ayaralire ne birengera liye bakorokoro atambe mwana yakweru enchire ngongu bakonguna no etinanya komanya amatema ngana mange mondo okora mangana maya tali gotebu mange nani tali gokwana mange omanyene no enki bakina balengi bandu mama yete gokwana kibaki ngana murai but the regas etigalete still intorara montora ire muna kibaki nanye mware komorora gendo kiagere tabwate secret y'oburai igatanganeti amasaba every time ale gotwara breakfast prayers neki minister chiaye na abarandi gende ngokarora mwarenge naenda ale gokebeka life abarandi bamusabira ekagera economy yaiteka bwena totali goporo etangana muna wano tokale bwata mateni atangana mateni tigamba kwani abairi ba magokoro bwairire bya na kirenga mbya mono asogocha gotoreresi unamo igura bakwani bandi bateba magokoro na balengo monto bwo bwanchani twa mwanchete abachikoro bonsi mba mwanchete abatata abamama kero monto na banchete magokoro na ande magokoro na atemete kobeko mochioyo okaboyo mabuna moiwa igorende ntoko twara mange toramuganiria maya tumusabire sabali engia ande ntobwa tokwegena nga lituke elimo ntomerane nere elio tonyare gosanga ande tutware togenda no bwanchani buri twabwate asabairi abasani na bamwaruande kerase wageni wote muri msafiri tunashukuru sana kwa kukuja kuomboleza na sisi wavasia nimeshukuru sana kwa support pia umetupea pale shule it's because of support ya kanisa ndio tumeweza kufanya yale tumefanya thank you Mungu awabariki asante kwikire tegete kuleta aba pastor ba minto cyango turasabira umuyigo imaite mambia kera kwali go changwa saba lakini naende bona iga family ne tegete korole korukanise ende yons my friend where are you sitting here inchuiga omo pastor na rochete charota ni church wangu iga no aragendete mirememia kenyoro mumu bwatisi singe njorende balete format yende iga nabona areko
koranga reforma basia yoikaransaria tusabe kwa niaba yetu tinenaiga toirera masabaya asinge njomo yegoyo ne family mwange gentekeria neno mwana ongaiga oyomba abo mwabo. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tuombe. Aishie milele mtakatifu, Mungu wetu, Baba mwenye nguvu, muumba wa vyote, mbingu, ulimwengu na hata chini ya ardhi, na sisi tukiwa kazi ya mikono yako, tunajua umetuweka hapa kwa makusudi na minajili ya kukuabudu kama Mungu, mbali na yale ambayo tunafanya kama wanadamu katika maisha ya kawaida. Jambo kuu Bwana, tukuabudu na tukuinue, maana wewe ni Mungu. Biblia imesema kuna wakati wa kuishi, tena pia kuna wakati wa kifo. Mungu wetu huyu mpendwa ametangulia kwa sababu ni ahadi yako, ni agano yako, mfalme wa falme. Baba, umechua kazi amefanya katika familia na ile ambaye amefanya katika kanisa na katika mahali popote wakati wa kuishi kwake. Maombi yangu na maombi yetu kama watoto wako, usimamie jamii yake Jehova mfalme, watoto wake na wachukuu hata wa vitukuu upate kuwasimamia. Asante kwa sababu ya mkutano wa masishi ambao unaendelea. Bwana, tuweka yote mikononi mwako. Tutakapoendelea Bwana kusikiza hata neno lako ambalo ni la faraja na la muhimu katika mkutano kama huu, jina la Yesu liinuliwe, lipewe sifa. Tumeomba na kuamini kwamba utatekeleza yaliyo makuu, maana wewe ni Mungu ambaye una hekima, ambaye mwanadamu na viumbe vyote hawezi kufikia. Utukuzwe milele na upewe sifa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Asante. Kwa sasa nitamkaribisha mnenaji pastor wetu wa Kegochi PH Church. Naitwa Reverend Miss Helen Omache. Ni mtumishi wa Mungu, tunampenda. Anatoka msaliwa wa Western, lakini mtoto wetu hapa nyumbani. Na pia akona safari saa hii, anataka kusalimia wasasi huko. Lakini tunataka kumpea nafasi atufariji kwanza. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru mtumishi wako amesimama. Tunajiachilia kwako kila mmoja. Lord, we surrender to you. Thank you, Lord. We surrender to your presence, to your spirit, that you may comfort every one of us, more especially this family. In the mighty name of Jesus Christ, I pray. Amen. Amen. Thank you. Thank you, Hosea. God bless. Hosea wetu, wachungaji wote, wageni wote ambao wamefika kwa matanga ya mwenda zake mama Basibika, waliotoka mbali na karibu, nikubali nichukue nafasi hii niwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie tu mkono wako kwa hewa, maana mama ndiye peke yake ataweza kuinua mkono wake, lakini wewe na mimi tu hai. Salamiane tu kwa hewa. Nimeshukuru, Mungu awabariki. Jinsi mmesikia, majina yangu ni Reverend Helen Luhunga Masese, pastor wa Kegochi PAG Assembly katika wilaya yetu ya Borangi. Mimi ni mzaliwa wa Viga Maragoli, mahali panaitwa Goibei. Ingekuwa ni vema kabisa nimalize nanyi haya matanga mpaka tuweke mama pale kaburini ndiposa niende kwangu, lakini kwa sababu ambazo sitaweza kuepuka, jinsi Ovasi amewambia, niko na mzazi mmoja ambaye ni babangu, ako mgonjwa kwa Kakamega, nataka nikimbia sana niende kumuona. Kwa hivyo nitanena the way God wants, the way nilipigiwa simu na mchungaji Reverend Steve,
Nikamwambia niruhusu tu niende kuona mzazi. Akaniambia hapana, kuja uhubiri ndio uende safari. So kwa heshima kubwa nashukuru Mungu the Siochas wa maandalizi, komiti ambao mlikuwa pamoja nayo. Mkaambia mchungaji kanitafuta nije kunena, maana wachungaji ni wengi. Kitu kimoja ambacho ninashukuru Mungu ni kwamba mama hajakufa, mama amelala. Yesu asifiwe. Hajakufa, mama amelala. Maandiko inaniambia kwamba wamebarikiwa wale wanao lala wakiwa ndani ya Yesu, ndani ya Mungu, maana wao wamekamilisha kazi zao. Wao wamekamilisha michandinde yonsi PNC igabarabu banyekore yonsi pi. Haleluya. Wamemaliza, wao wamepumzika, akiwemo mama huyu ambaye tangu mkutano ulipoanza nilikuwa hapa. The way mwili unaingia niko hapa. Taka niseme ya kwamba wale wanaolala wakiwa ndani ya Yesu, wao wanapumzika, kazi zao njema zinawafuata. Kazi ambayo wamefanya nyumbani mwa Mungu, maana nimesikia mzee mmoja ametoa ushuhuda kwamba mama alikuwa ni mtoaji kanisani. Wakristo ni wengi ambao tuko na wao kanisani, wamebarikiwa ndio, lakini kitu kinaitwa kutoa, sana sana kutoa sadaka. Wengi hawapendi kutoa fungo, wengi hawapendi kutoa mavuno, wengi hawataki. Lakini wanataka huyu Mungu aliye juu mbinguni awabariki. How can God bless you and yet you yourself you are not blessing his work? Hello? Lazima Mungu anapokubariki na wewe ubariki kazi yake. That is why unaona familia ya mama imenawiri. Tayikote bya bana basomi abana. Tayikote bya abana bayira bachukure sukuru. Ayekwana kwewe kwana kubeka munwa tulikuinyura Nyasaye. Nataka nikutie moyo kwamba unapobarikiwa na wewe bariki kazi ya Mungu, na kupitia kwa hiyo kazi ya Mungu ambayo umebariki kazi ya Mungu, Jehova na yeye atabariki hao watoto wakapate kunawiri katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mama apumzike salama salumin. Kama hii si safari Reverend Steve, tungekanyaga gwaride pale mama azikwe kama shujaa wa Yesu kabisa. Wanyambano na angwaye ni wale bune shujaa asiri tara Yesu. So familia, watoto wa mama na wajukuu, receive pole zangu kwa moyo wa dhati. Lakini nataka niwatie moyo kwamba hiyo ni njia yetu. Yesu kabla ya kuja kuchukua kanisa lake, watu tutazikana. Na mtu akikufa, wacha tukubaliane wakati kifo kimekuja, maana hatuwezi kumrudisha. Wasia ameomba ni kwa sababu ya neno. Nataka nisome Biblia, neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ezekieli. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Ezekieli, mlango wake ni wa 37 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tafika tu hapo, lakini ukipenda utaenda kusoma the whole of chapter 37, the book of Ezekiel. Niko na Biblia ya Kikisii, maana ninapenda Kikisii. Biblia inasema hivi: okoboko kwa monene kugacha igoro yane, na monene akanyira wetira somo ikoye, akambika sigati yerikura ya ichira mauga. Verse 2. Akanyitia asigati ya maugaria, ngaroranga nigo arenga mange mono asiri kurariria, na indi ngaroranga nigo arenge amomopa. 3. Eria Cambodia ayemwanya abantu amaugaya nanyare koba moyo ngairaniria ngamotebya ayo monene Nyasaye nayo manyete, na endaga ntebya
vanira maugaya uyatevye inwa mauga momo igwaringana liyomo nene verse 5 ayanaro monene nyasaye akubatevya inwe amauga rora nimbe komo ika wobo moyo imeya ino na inwe mobe moyo naende. Mtu wa Mungu asema amen. Nataka nizungumze kwenye mada ya ujumbe ambayo inasema ya kwamba yote yanawezekana kwake Mwenyezi Mungu. Yote yanawezekana kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Onsingu nyarikanari asinya sae. Na bebi ntubira rekanenga nevi kongu keromo nyina arurororo. Wengi watasema kwamba boma la Siocha halitaendelea. Hiyo ni kulingana na fikira zako, lakini fikira za Mungu zinasema ya kwamba yote itawezekana. Licha ya kwamba mama hayupo, yote itawezekana. Haleluya. Mungu ambaye ni Mungu ambaye hadharau ya yote yule, ambaye anaitwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anaitwa Mungu ambaye anaweza mambo yote, ambaye alimtuma mwanawe Yesu Kristo, ambaye ni mwana wake wa kipekee kabisa. Tumemsherehekea juzi ya kwamba akatoka mbinguni, akaacha ufalme wake mbinguni, akaja ni kwa ajili ya kukufa na kuzaliwa kwetu sisi ambao ni watoto wake, ambaye ni mwana Yesu Kristo aliyetembea juu ya maji, ambapo kulingana na fikira za mwanadamu haingewezekana mwanadamu atembee juu ya maji, lakini kwake Yesu iliwezekana akatembea juu ya maji. Hakuna lisilowezekana mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana akamjia mtumishi wa Mungu bana aitwa Ezekieli, nabii mkuu katika Biblia. Roho Bwana alipomjia akamwelekeza paka kwenye pango ambapo kulikuwa na mifupa mikavu. Mifupa mikavu ambayo ilikuwa na nyama, ambayo ilikuwa na bone marrow, haikuwa na chochote, haikuwa imeunganishwa. Kila mfupa ulikuwa kando kando na joint yake. Mungu alipopeleka mtumishi wa Mungu, akamuongoza, akamwelekeza, akamweka penye lile pango. Wakati Ezekia alikuwa amewekwa kando naye Mwenyezi Mungu, maandiko inasema vizuri ya kwamba Roho Bwana alikuwa juu ya Ezekia. Roho Mungu alikuwa ndani ya Ezekia. Ezekia hakusita, maana alijua kwamba huyu Mungu ambaye anamtuma akaweza kwenda kwenye pango ama akatazame mifupa iliyo ndani ya lile pango. Mungu alijua vizuri ya kwamba yatawezekana ile mifupa ikaweze kuunganishwa. Kazi ya Mungu haina makosa. Bwana Yesu asifiwe. Lingana lenya saindi bwati ya magoso emerobi ya igamba likagonze binga Ezekia kairwa imeyeri kurariria. Unapotazama mstari wa 3, maandiko inasema vizuri ya kwamba kuna swali Ezekia anaulizwa mahali pale, nataka tuitazame hilo. Inaweza kuja kwako pamoja na mimi wakati mmoja. Aye mwenye bantu ama ugana nyare kuba moyo ngairaneria ngamotevya ayo monene Nyasaye naye omanyeti. Mungu akapeleka Ezekia, alipomuuliza kwamba wewe mwanadamu, hii mifupa inaweza kuwa hai? Hekima zake Mwenyezi Mungu, Ezekia akiwa amejazwa na Roho Mungu akamwambia kwamba Mungu, wewe ndiye unayejua, maana uwezo wote ni wako, wewe ndiye unayejua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwa
lazima ujue kwamba hautafanya jambo lolote pasipo kuwa na huyu Mungu ndani yake akaweza kuelekeza na yote ifanyike katika jina la Yesu. Wewe sifa. Ezekia kumwambia Mungu ya kwamba wewe ndiye unayejua. Ezekia alikuwa na hakikisho. Abwatubu mwainenga asinya soe vyonsi binyarekane. Abwatubu mwainenga ya kwamba nabanganere asijinguru jaye ero monyene tari kunyara. That is why mwirane yako mtebinga omonene wewe ndiye unayejua. Nataka watu tutoke kwa ya matanga. Tunapoenda nyumbani kwetu, tunapoenda kazini mwetu, tunapoenda safarini zetu, tuambie Mungu ya kwamba mimi sitaweza, Mungu wewe utaniwezeshea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu asipokuwepo, sisi kama wanadamu hatutafanya jambo lolote. Hezekia alipomwambia Mungu ya kwamba wewe ndiye unayejua, Mungu akatuma Roho wake Mtakatifu. Zile mifupa kwenye pango, unaposoma kuteremka chini, maandiko yanasema ya kwamba alipoingia kwenye lile pango, mifupa zikaanza kuunganika kupitia kwa nguvu za nani? Zake Mwenyezi Mungu. Yesu asifiwe. Halo. Ya kwamba mifupa ikaanza kuunganika. Kama ni mifupa ya mkono zikaanza kuunganika. Kama ni mifupa ya ng'ombe zikawekwa pamoja. Kama ni ya watoto zikawekwa pamoja. Mungu anaweza mambo yote. Usianze kulialia wewe kama Mkristo. Heri yesimi chando yao. No nyomu gimabwarika ningaburo mwombu pa bunama uga. Ayereri Yesu asiritara Yesu akunyarere. Haleluya. Ya kwamba zile mifupa zilianza kuunganika mfupa na mwingine, ikaanza kutafutana. Kama nege tingiro ikatafuta mwenzake, onye nege chara kikatafuta mguu. Nataka nikutie moyo, usikufe moyo wewe kama Mkristo. Maisha yanaweza kuonekana ni magumu, lakini ukimpa Yesu, Yesu atakuwezeshea. Tuangaika torigereringa ebintu byakongira sobugimo ongengweita tobwerigereringa orenga obugimo tibulikogenda munayo kwategekayo omanyene mwereri Yesu ambaye anatoa ugumu wote wa kila aina katika maisha yako atakuondolea. Yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu, hata kuacha. Yeye anaweza yote. Hata kama familia inaonekana kwamba ni ngumu. Onyaba mate babaro renga buna abantu mutabwelele taso muchuyo. Asinkiyo. Nataka nikutie moyo wewe, mwambie Yesu. Yale yanaonekana magumu, Yesu ataweza kuyatatua katika jina la Yesu. Okungo ntegera oregano musacha enyomo yawe yakonyire pa yabere buna mauga. Ama uga hatari konyorana. Nataka nikutie moyo, hata kama mtoto amekosekana kwa ndoa, wewe mwambie Yesu anayetoa watoto. Baba, usifukuze huyo bibi, maana ndiye wako wa ndoa, usimfukuze. Hata kama mtoto amekosekana, si familia ziko nyingi zimekosekana, zimekosana sababu ya kukosekana kwa watoto. Wacha tumwambie Yesu. Usiende kwa warogi waweze kuganga na kugangua na waganga wa village hii. Wewe mwambie Yesu ya kwamba maisha yangu ni magumu. Yesu nisaidie, niondolee ugumu huu katika jina la Yesu. Mchungaji unayenisikiza, wenda ikawa maybe your church is not developing. Maybe kanisa lako unatembelea wa Kristo wengi kanisani wamepandwa kwenye mizizi isiyofaa. Mchungaji unayenisikiza mchana wa leo, kana ni magumu, wewe mpatie Yesu. Yesu anayeweza yote. Yesu ambaye anajua jinsi atashawishi watu wake na neno lake waingie kanisani, maisha asiendelee kuwa magumu kwako katika jina la Yesu. Wengine mko hapa, kazi hauna amani, bosi anakusumbua, mara unapeleka ofisi fulani, unarudisha ofisi zingine. Maisha imekuwa ngumu. Asubuhi unaenda kazini, unaambiwa leo kazi imeisha.
hizo. Usijinyonge. That is not the end of the journey. Mwamini Yesu atakusaidia siku moja. Maombi yangu kiborebuya. Sifiwe. Kesho yako inakuja. Kesho yako inakuja na itakuwa ni kesho ya baraka. Kesho yako inakuja na itakuwa ni kesho ya tumaini. Ya kwamba wengi wanapokuona wewe uko mahali pamoja ujiwezi, siku moja watakupigia saluti katika jina la Yesu. Haleluya. Maana wewe unaitwa mtoto wa mfalme, hautaendelea kulialia, hautaendelea kuomboleza, hautaendelea kuomba. Sisi ni watoto wa mfalme ambaye anaitwa Yesu, aliyeziumba mbingu na nchi. Napomwambia hata kama ni maisha imekuwa magumu, Bwana amekosekana, umekosa hata msichana mrembo wa kuoa, kijana unayenisikiza, useme kwamba wewe umerogwa. Ukisema umerogwa unaita shetani kwa maisha yako. Shetani atakuja na mbinu zake, afunge sasa, aenda afungie kwetu Maragoli, afungie Bogere, afungie na Tanzania, njia zako zisitoke pale. Wewe mwambie Yesu ya kwamba ninajua kwamba my best wife is coming and is on the way. Hello. Mke wangu ninajua yuko njiani, bwanangu najua yuko njiani, ya kwamba siku moja Yesu utanisaidia. Siku moja Yesu najua utafungua njia zangu, maana mimi ninaitwa mbarikiwa, mimi si mtu ambaye nimelaaniwa. Hello. Mugusiaga talama na kubwati. Abantu mama iso? Kama uko kuna Abantu mama iso? Nyinyi wa Kisii ni watu wazuri sana. Nyinyi wa Kisii, acha nirudi karibu na Elio. Nyinyi wa Kisii ni watu wangapi? Watu wazuri sana. Kwa nini nasema hivyo? Tunaweza kuwa tumekaa na wewe tukiwa tunaongea vizuri kabisa, lakini by the time ninakuelezea kisogo, naanza kunichongoa, naanza kuchongoa mtu, naanza kumharibia sifa, naanza kumwekea maneno yasiyofaa. Ndiposa Mkisia akasema abantu mbama iso obora nibu yapi benzi bitwaju Siocha korera. Twenzi twaju Siocha korera. Abande baje barabana Basiocha na kibesogete. Bande baje baranga bana baba Basibika na kibati gomo. Bande baje nga Basibika otigira jiyanga irangango ira. Hello. Mugimaba kongwa sobo gimabwati kana neme kone yasiri tara Yesu. Ukienda kwa matanga enda omboleza, toa sadaka, barikiwa na injili, enda kwako. Mambo ya kwanza kusema kwamba nyarebe unaanza kuchongwana na kuambiana maneno yasiyofaa. Wewe mwambie Yesu ya kwamba mahali niliona ubaya, baba yangu badilisha katika jina la Yesu. Yesu apewe sifa. Nataka nikutie moyo wewe ambao unaonekana kwamba wengi wamekudharau. Urabugete ungabunege nto kitabwele tino nyase kinyuru. Tubwati no nyomusani. Maisha imekuwa ngumu kwako. Maisha imekuwa kasheshe kwako. Nataka nikutie moyo kwamba Yesu anaweza mambo yote. Ambaye aliyebadilisha maji kawa divai atakuwezeshia katika jina la Yesu. Na wanawake wengine mkiwa mmeolewa kwa boma zenu, kubaliana na yule mzamba katika lile boma. Wacha kutazama umeolewa kwa boma kama hili. Unatazama boma la next, unasema kwamba laiti ningeolewa katika lile boma. Ebi sibi ambiri emu julia. Ebi sibi ano mujubire. Ngoko nyora mangana Mungu nguyo. Mungu biore. Ngoko nyora mangana. Ngoko nyore bintu. Ikiage wakati unapoanza kukataa hii boma, umeanza kumezea mate lile boma. Mbona Mungu hakukuelekeza kwa lile boma akakuelekeza kwa hii? Mifupa mikavu ishindwe maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kubaliana na Mungu amekupatia.
Kubaliana na kile kidogo ambacho Mungu amekupatia. Mazuri yako njiani yanakuja kwa wakati wake. Na tutasherehekea katika jina la Yesu. Hezekia alipoambiwa kwamba akaweze kutoa unabii, alitoa unabii. Na mafupa ikakuja pamoja. Vile vitu vyako ambavyo vimepotea mikononi mwako, tunaomba virudi katika jina la Yesu. Wengine mnapata pesa na pesa zinasambaratika. Bantu mbayo wako nyore misara, babiko mabuko, bako chikongea kupangira, pesa kuna. Imeenda wapi? Napata pesa imetoka kwa mifuko, napata pesa imefanya kazi tofauti. Nataka tudai hizo pesa kwa madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Tudai hizo pesa kwa nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Ndiposa maisha yako ikapate kulainika mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Napoenda kumaliza, nataka nimalize nikisema kwamba watoto ambao mnasoma shule, fanya bidii. Na ndo mwana wa muntu gasomire taryoyoye. Omwana ni obwekinyoro. Bantu bandi mwangi akurutira abana b'abantu ebite. Abagusi abana abayamure. Lakini ngwika muri mwakongeri abana b'abantu obogima. Kwanyoro mwana wa muntu asomete, emirimo imefanya nini? Imekosekana. Kazi inakosekana kabisa. Mtu anachukua makaratasi ya mtoto, anaenda anaifanyia ukarabati usiofaa. Anaenda anaiwekelea nyoka, analalia chini. Anaenda anaiwekelea madawa. Wacha kufanya maisha ya mtoto wa mtu kwa ngumu. Abarogi matoke bori. Bamanyete. Nyasaye tigachokonye gakyaba gusitumanye kanete bubi. Kanda kwanege itaba ganimba igwayo urange nere to motebi. Abagusitumanye kanete bubi ngana abarogi tori. Yana iko simira buriana yenyangi gucha gusiga. Ngaitomo ngamba mutigo musacho ulione. Lakini nganyoro ikunya sawa ndebiga. Uyu nere nago chorei. Amenyira nere miaka 15 noyo 16 tugochi kusha. Okimaburi na no pa hoteli no haraka ni bear witness. Richard Hotel is my classmate. Tulimaza naye shule. Bagante binga era no minto ngutigorege ntekia tiganango na mauga ya momo kuchiseina. Okimabwangu siga igabori. Asifiwe. That is why we are telling you that yote inawezekana mbele zake Mwenyezi Mungu. Hata kama uko na any given complication in your life, ayamwereri Yesu. Yesu ngunyarari. Umetembea hospitali hujapona, wewe kubali ya kwamba Yesu anaweza. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ya watoto wa mama. Nimalizie pale. Watoto wa mama wote tafadhali, ninawasihi tusimame kwa miguu yako, kwa miguu yako. I want to salute you. Both boys and girls, even the married wives kwa hapa nyumbani. Na wala ambao wameoa wasichana wetu kwenda huko, simama tu. Wewe kunja hiyo kimavuli yako na injino mukasigo rondi. Karani ngeti buje baba. Na yinga na injino mukasigo rondi karabu sio. Wanipigie hiyo picha na ikiwezekana mnipe hiyo picha, they are very smart. Watoto wa mama, nataka nishukuru mbele ya mkutano huu. Kwa sababu gani? Nimesoma hospitali ambazo mlipeleka mama ndani mpaka nikashindwa kuzimaliza. Kwa historia. Mlijaribu kutafutia mama uzima kwa hospitali nyingi sana. Lakini hamkuweza kumrudishia uhai wake. Nataka niwaambie kwamba ridhika, mama amepumzika. You might think that life is now going to be hard. But in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, ambaye nenda kumuomba siku ya leo kwa matanga ya mama yenu, maisha yenu haitabaki kwa jinsi ilivyo. In fact, God is going to fulfill the promises that He has promised in your lives in the name of Jesus. Ndio mnaenda kubarikiwa kabisa katika jina la Yesu. When I lost my mother, I thought that I was going to follow her the next day because niliisha. Kama kuna mtu nilijua kwamba sitampoteza kwa haraka sana ni mama yangu. A mother. Ka onya ko bwate nyoko baba murende. Munyi wete.
onye ko bwato mwibuli okoro kumama na tata barende abatuta bwati abayibuli bonzi, we are feeling the pain. Bana barianya sawa siseni, I've saluted you in the meeting. God bless you, God bless you. Kazi mlifanya nzuri kwa mama yenu, nanyi watoto wenu wafanyie vivyo hivyo katika jina la Yesu. Taka tuombe kwa sababu ya kumaliza ya kwamba yote inawezekana. Hata kama unaona kwamba hujiwezi, mpatie Yesu, atakuwezeshea. Hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu. Mungu wetu anaweza yote. Mungu wetu ni mbariki, anayebariki. Mungu wetu ni anayetosha katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu. Nataka usimame kwa miguu yako miwili ni kuombe. Tenena sama gurabere. Ngento more muri kuigwa kigusikie Kiswahili bwangu. Kiswahili asinge njo yaba geni baitu na baraba igwe ngento ari kurandiga. Nikiororo sana. Ndate mbasabiri nya sawa sisenye. Obogi mokwamenyero obokongu jagira rero. Bosoka siritara Yesu. Ekeroro jenga ifisi mwana takora form 4 katika jina la Yesu, mtoto amalize. Katika jina la Yesu pesa zipatikane, watoto wetu waende shule. Hata hii corona ambayo inatusumbua, Mungu wetu asimame, maana uwezo, dawa ya corona ni Yesu. Sote tukimaanisha kumuita Yesu kwa imani moja, corona itaisha na mijando yote itaisha katika jina la Yesu. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba, twanyenyekea mbele zako kitini chako cha enzi. Tumesema ni asante, ni kwa wema wako na fadhili zako mfalme. Metuwezesha Bwana, tulifika kwa matanga ya mtumishi wako ambaye amelala. Yesu tazama, nilipewa hii nafasi kwa sababu ya neno. Nimepanda jinsi Baba ulipendezwa likaweze kupandwa. Yesu wangu barikisha Bwana, yote ikawezekane katika maisha yetu katika jina la Yesu. Jinsi ulivyowezesha zile mifupa zikashikana, Yesu tena ukazipatia uhai Jehova, zikapata nyama Jehova, zikapata na damu Jehova. Tunaomba mchana wa leo ya kwamba Yesu unarejesha yale ambayo shetani ameiba kutoka ndani yetu, yale ambayo shetani amenyakua Jehova, unairejesha katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana ama Bwana maisha isiendelee kuonekana kwamba ni magumu. Fungua ile familia ambayo imefungwa. Fungua wale watoto ambao wanateseka Jehova. Wajane na mayatima wanaumia mfalme. Wengine wako ofisi mbalimbali wanateseka. Maisha imekuwa ngumu kama ile mifupa mikavu. Yesu nimeomba ubadilishe maisha yao katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambao unaweza yote. Yule mama ambaye hawezi kuweka chakula kwa meza, nimemuombea mchana wa leo umfungulie njia zake. Yule mzamba ana kazi Jehova, hata amefika mahali anatukanwa ya kwamba yeye hawezi kuprovide for the family. Nimeomba Baba ubadilishe ile maisha na ile nafsi katika jina la Yesu. Taka kuja kinyume cha nguvu za urogi na ushirikina, mambo za uganga wote ambayo imefanya watoto wa Mungu wamepagawa. Yesu tumeomba kinyume na roho hii ambayo imeleta maisha magumu ya magonjwa na kutofautiana katikati ya familia. Baba nimeomba ukanyemelee, ukaweze kunyemelea mfalme, na ukapate Baba kwa roho ya kunyenyekea, ili Bwana unapofika karibu Yesu utaleta mabadiliko ndani ya maisha yao. Barikisha familia ya mama ambaye ametoweka mfalme. Ameacha watoto wake, huenda ikawa kuna vitu ambao walikuwa wanawafanyia Baba, wanaenda kukosa mzazi huyu. Nimeomba Baba Roho Mtakatifu akashuka akatawale katikati yao, roho ya kuelewana iendelee katika jina la Yesu. Wafungulie njia zao watokapo na hata waingiapo. Kanisa la Gitongo ambapo mama alikuwa anashiriki, Yesu tunaomba utakayejaza lile pengo ni wewe. Barikisha mchungaji, barikisha washirika na viongozi wote wa assembly. Mungu wangu nimeombea baraka zako na rehema zako ziwatoshe, maana unatosha kuitwa dadii. Napoenda kufika tamati Bwana, tukiendelea pindi ambao vimesalia Baba, nimeomba kibali. Napoenda kutoka kwao, ninasafiri safari ndefu Baba, najiachilia kwako. Niendapo kuona yule mzazi nipata amepona, tutakusifu, tutakuinua, maana wote Bwana tunahitaji mkono wako kwa yote ambayo tunaoitenda. Barikisha wilaya yetu ya Nyacheki, ovasia na viongozi pamoja na wachungaji. Yesu nimeomba na washirika wabarikiwe, uondolee ugumu wote wa kila aina, maana wewe ni Mungu
na hakika hakuna mwingine kama wewe. Sasa napoacha Yesu, ninawacha chini ya wingu lako, na neema zako usitoshe katika kila jambo, na ni kwa Yesu aliye baba yetu ema nimeomba. Amen. Amen. Yesu awabariki sana. Basi asante kwa nafasi. Na mshukuru mchungaji ambaye ametufariji Reverend Aaron. Na hasa unaposafiri usafiri na neema ya Yesu. Nataka kualika familia, kabla hajatoka tuombe familia ya mama. Najua ni tradition ya kwamba mahubiri yakiisha tuombe familia. Kwa sabira tole. Asani bana njugoja. Chumwe nsipi. Abana ba Siocha. Wachungaji pia tutasonga hapa mbele. Pastor Waminto. Songe hapa hivi. Mgeni wetu tena na Pastor John Wangwa kuchapa mbele. Tukiwakumbuka, tukumbuke na wale in the diaspora. Tumewasikia vile wanalia pia, wangali wanaangalia imatanga. Then tukimaliza maombi, one of the key family member will take over and introduce the family in summary. Thank you. Tutaanza na Pastor John. Tuna tuombe. Katika jina la Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ni milele, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya mama ambaye ametuacha. Baba, ni asante kwa hii familia. Tumeifunika na damu ya Yesu ambaye ilimweka msalabani. Baba, wanapotabakari kwa sababu ya mama kutoka katika macho yao, nasi kama wachungaji na waombolezaji wote, Mungu wetu, tumewaombea ushindi katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sauti walinda, ubarinde Nyasaye ekiara no maneno uli ondeta yubuna Nyasaye oyo gokore bikone ubarureka no maneno ne aba murabe nkeriye amana aba mukaba mura amana aba iseke Nyasaye na bajokoro ubarinde Nyasaye ekenu sene kore no maneno ne ikwa muri atigeire aseka nisi yagetiongo aseriye tari Yesu okore bikona makumia uno ora ribagaliria ora richori aseriye tari Yesu ubarinde banapotoka banapoingia mfalme. Tumekuja kinyume cha yule mwovu shetani ambaye atainuka kinyume cha maisha yao. Naomba ya kwamba ipate kushindwa, iwe ya magonjwa, ya laana. Tunaomba ya kwamba omobaso Nyasaye tuangire meke ndiyo ubwoba o yerusho Nyasaye ekera makweri yagocha gwareta ubwoba obarte nene ngana yawo byabona singana yawo toigure Nyasaye utakiro mu muromo nene bakoma ke Nyasaye asiriyetere to bakonye ubarinde amafasani bakire nabayiri ubakonye Nyasaye ikitware ta ubamete chinguru tobatigoma nene na mkono wako ambao kuna nguvu katika jina la Yesu. Akosemere ubugima bwabo bwese katika jina la Yesu. Seringana ryao bamenya se kanse yawo Nyasaye wande gutabaka neno rako obuya bwabo baisane asiriyetari ya Yesu Kristo motori yetu. Amen. Kuongeza nayo Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, tumekuinua, tumekuenzi, wewe ni Bwana.
Mara tena Bwana, watumishi wako tumeweka familia ya mama Basibika mikononi mwako. Na mzee aliyelala Siocha Bwana, tazama watoto wamesalia peke yao. Yesu unaitwa mfariji wa karibu, tumekuita katikati ya hii familia. Babu kapate kulea watoto Bwana jinsi wazazi wako wangeweza kuwalea, na hata Bwana tunajua kwamba wakiendelea kunyenyekea mbele zako Yesu utaongezea hekima na maarifa. Mfalme wa falme wako na familia kila mmoja wao tumeweka mikononi mwako. Yesu watoto wao barikiwa ambao ni wajukuu wa mama, tunaomba Bwana wakapate kusoma wakanawiri Jehova, ili mfalme wa falme mwangaza uendelee kuonekana katikati ya hii familia. Jehova utaongoza watoto Bwana wasome wakapate kwenda katika vyuo vikuu mfalme, wakapate kwenda ng'ambo mfalme wa falme. Baba tunatamani Jehova jire kazi njema kwa watoto katika jina la Yesu. Tunaombea wengine ambao Bwana wako majuu, Yesu utawainua, Yesu utawabariki. Wangetamani kufika katika haya matanga lakini hawakuweza. Siku ile watakapokuja wakipata lile kaburi pale nje, Yesu tunaombea kibali mara tena juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Sasa Bwana, ibada ya mama inapoendelea, Yesu tumeomba neema zako ziendelee kutosha kila mmoja. Chochote kitakachokuja kinyume na maisha ya watoto Tumekataa ipate kushindwa. roho ya kupita, Tumefunga nguvu za katika jina la Yesu. tumekataa katika jina la Yesu. Yesu simama na watoto Jehova. watokapo na hata waingia hapo wataenda kusafiri Bwana kurudi mahali ambapo wanakaa. Yesu nimeomba wema wa safari walio kazini wabarikiwe Jehova, na wale watakaosalia hapa nyumbani Yesu tunaombea neema yako na kibali chako Bwana kiwatoshe. Sasa jina lako liinuliwe na lipewe sifa, na ni kwa Yesu aliye baba yetu ama nimeomba. Amen. Amen. Asante. Leta hiyo dawa. Naomba yura alikuwa ana introduce familia. Hiyo. Thank you. Abairi ba mama bakana bana bakwani werire bya Samarieta Samuel mutulingoro kwa oyo Siochande oyo sirete mama mochi oyo Siocha ibo bwate chinyomba isato mochi oyo ye mochi ni kubwa sana. Wala hawasiki mtanisamea kidogo kwa sababu nataka kufanya introduction kidogo kwa wale wengine ambao hawaelewi. Kabla ya kuja kwa hii grupu ya hapa mbele, nilikuwa naomba mahali mko wale wako hapa nyuma na mbele. Palia baro abayigugo chaigo mochoyo. O mama ngai muri motenene mo ake saluti kumuranje. Tubatambwe ngana omura. Mororo. Kumuranje tenena mwensi pi mwake. Abachokoro. Yamono. Bali baito chikorera cheto chomochoyo gabwensi. Bali bacha gotwapore chikorera chonsi pio nyamura. Motenene mwake saluti ase mure kumuranje. Chikorera chonsi pi bali mura. Chikorera chiane bono chao magoma pasta. Anya mura iga kumuranje motenene. Mwake saluti ga. Pia mono muro chense dirembo mbobe dire. Pia mono tuabarare na omure. Omoche onya gucha mbare ga ochonya gucha atenene ga bwango ga mwake saluti bali ba meto nya gucha bali bara baswatu ba tokoro nya gucha tenenango kabna mucho kabna bwango pia mono no mucho monene aiga Muranyangoso nara mbara. Pia mono bana baiwa. Bapore. Mongina nyambane. Kolengi maranga no bara. Moraiga. Ngai mole.
twabarorire mbia mono chonchore aiga twikaransete abairi bari bacha korwo muchonchore bonsi pina abantu banchore tene nango mbia mono bakoyo ito no bale ababa no bale tiga mbia mono marieta Marieta bonsi pina ra Daniel mbale ngabono akangeza lutu mwezi piga abantu bareka no mure maruri Nairobi biyamono esta no bare biyamono tuatira wano muchio siocha muchio siocha mwanyoero njungu mutwa mwakwebicha mwanyoero ufuate kana no mongi na baba nyanchoka kucha pande wale wako na uhusiano na baba Nyoero nyamwaya tena kidogo wasni Nyoero moja kocha mutwa waiga morale kane ponsi pivalia mwezi molimo raiga bamongena Nyoero akenge saliti baba bonali naro momuro munyako mana no Nyoero baba kwana nero bamayete buna kuno mongena Basibika achetawa na bamayete historia era kini bana nto at time era moya ale nero bana twatikerwa aya abaiga nabwo umongena nyanzoka naini mwake salutiga akuriwe bicha kana mukala siyama muweze ko wenda kumuranje kiagera bwango tole ababono na butwachira anje bano ntete ko karansa nge pasta omboga libaga era akole buna manyite pasta very fast Hello. No mwenge ndebo tambe ni ntembe ko mwenge kwatri. Nyumba ya mama Basibika igonta ketenganse no mumuro monene n'abantu baye elinde momo manye. Kiara ngole ngimwa kwebicha mwarokana. Magoma sukagucha. Uyo nero monene mama. Mungu naenda mama goma kucha mama goma yote mama goma sitele oyo nero muno mama yakuru kumagoma gakirimia amimya emyafuri buna mwatebiwa andi Basibika mogocha gutwara nyanginde eya rero igo oyo nere magoma abairi barwa Nyaururu Recho garwete Nyaururu ya magoma. So nikeuliza watoto waende wakae na mama, magoma atasimama. Asimame vile hako hivyo. Umbati kuja. Umbati ndio. Umbati ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Rudi nyuma kidogo. Kwa sababu dada unajua wapi Alice? Alice yako wapi? Alice ndiye anafuata magoma. Unajua nimesoea umbati kwa sababu tukienda wanaume magoma, mbati, omboga, majani. So Alice ndio huyu, ako wapi Alice? Alice ndio huyu na watoto wake. Alice ndio amekuwa kilinda mama kwa hospitali. Alice mama alikufa kwa mikono yake. Alice neroyo nere umwana ukabiri. Tigai karanse na bana bae. Karanse tabuga tinguru tako nyago kwana. Mbati nero kubgati Alice na bana bau.
Isenge je chinza mogo kwana gaki. Ombati nero kobwati Alice. Mbati nero tu aminyogete komo na magoma. Litu koma magu chigo kwera. Mbati nero bete une balimo nyagitari kama jikuru to kuruga koroba iguru. Lakini tukamokongera. Kendo karansi. Nima ite to bwati nguru to kwana. Nje nimbwata chinguru. Ngwaro jengo barusi. Bosongo bakaga mama gakwete. Ninje pasta. Kwa pasta mboga. Inju madam. Gayala ndabane bali. Oyo nero mongino ne garuete makweni, mwararo mongino ru makweni uje kugwakirisha. Mako biara garo mogotunere ta kunyara kurina gai. Igo yo nero mongino ne. Momuro yo nero moneno kuru kwa prauni yo nyanja siocha. No yo nere kanyendo kete mama Basibika. Iga kuru kwa blessing Basibika gwaini. Igo ne nere familiane. Igo mama natika bantu. Oyo nero Basibika otolende na mama yo tolenda. Ena mwe karansa, nyanja ya ikaransa. Onyanja, mama ya wake simyo tanga karango nyanja ndakuona nero oyu. Bono lende, ase pasa, mokokoti naro asaba mura. Nchu mokokoti. Mokokoti nchu wango. Nima eteno moro sule toko kwana. Tenda etingo beka. Moro ji familia ya kero, abairi ba ya kerate nina mutu wa isingencho. Anyo mete Tanzania. Na ndi singenjo yalenge Christmas abantu koru Tanzania gocha matanga baba ya bakon. Igorinde mbage tesimi bagatanga gaki kolera pole. Igona abantu ba Tanzania bonsi nabo bali na intwe na ndi mbategerete na ndi mbabegete YouTube live negenderete mbaligerete. Igoyo nere makokoti omito nere konye nere mama konyari ndete mono. Mama ale kuebisira akabesa kae. Aruete Nairobi ocha komokwa ni mama lakini nane mama moye fea yoko ira na Nairobi. Ige kone. Genda ya lema ya mumura. Lema makokoti. Mama akoboka saa 11 mwere nderema. Na ando tabia mokoli gasinga ngwa mubikira monyenye. Oso abweri. Getijo mwere monyenye. Ngwa mubikira chinyende chirende. Makokoti ngoi mokiore. Igo mbaumie tebonsi. Oyo komubwati anoyo. Oyo gakoro kunyaboke. Violet nyaboke osecho nyaboke. Nyaboke toko kwana. Oyo igarusi abana baje Nairobi. Ingati gamba ireka basomerenga babere na baba. Ebi mulebi mushi bibirebi. Ana abayubane. Igo umwalimu wo mama na morara. Abana bano bagosoma mama. Igo abana ubaumia mono. Ekiagara babo mwabo konyana roko barinda. Unalitukelia chete nyagitari, igasiege tomochi akabategende sukuru agasiege komochi agatai malita ngobe. Genda malita ikarasa. Karasa. Numo gokwana eli magoma yo kanere gokwana. Njo malita. Malita injo. Oyo nere basogete na mama mambi agochinya gitari. Oya akoro kumalita kuse nyarutu kuruwa sima marueta ali nyarutu ndiro igako kuru marita nyarutu omwana oyo yaeteire aso mwaka o 2021 egento kiagara nateba ngo yaeteire nesengenjo omotienyo kane baba agasira magokoro nyabwengi igarengo omuko akarwara kabomuko mama akamurusia ali bugichunjo akamoreta agaiga omenyire nga emiaka 33 emiaka 33 omwana oyo marito oyo nero orinda baba nande kera henda baba akaba nero kurinda mama ono bonsi basirire konya nero kubarinda alisiko Nyasaye nale naye Nyasaye nakobwata simarito minto lema nako tebilio leme kandi karanse nabwata nembe ya nabwata kamwana kae nakaragunga endete ne sukuru kale ntobalinde genda mu karanse takolera ke nabakaniriri nabakani makokoti njo oyo nero makokoti akichema nindusu sitaribu mkutano oyo nero makokoti yo mama okoro Teresa Nyoero mongino Siocha monene
ekero mongina asirete Teresa agatoka atara tugutu oya agatoka na kitomo kwete nyoyero masangwa Teresa oyo umugo ntegerera byake mama kanga keresi myo mutinyu komino mogo ntebia aye pasone na ba kondoka pasone ga kiara konye na achira iga amatanga yo musubati ominto kurkumeri Marieta agante pasone ngomberi na koete mama ago to chiombe ekero anyorire chiombe muna bono ibere njira ari chise konyo chimori konyo ntebiria yema ako amagoma ni yenda ombati nje konyo ngeire na mokokoti engomberi achite konga ekero najita matanga agante pasone koreiga engomberi igonta gitega kyo yengiraniri ngende nyeoni ngomuburi mama nakokoserete yaya tali okwangosera mokogoti barangiri unande baira nechi sukuru bajigosoma uno mwalimu na kolete tarari ku bwalimu bakarangiri nande baira nechi college gaki mokogoti urangiriwe nande ira ne sukuru okwo tagwanja ngemori eyo engombe yu na koete gaki nyengira ne linjengo nyore chimori injengo yaye ngamoa ngamde mama gendo yoni ndangiririo molisi masese tangochire omolisi agacha akamoebesa akinyekera makokoti akamotebiene yabo egokulindalia college nyanjwa bakokoro mwako mugima mokokoti ende karansi ichi atigale agatebi marita ngachire na chire yakitali biemono wakalende omomuroyo esengejo namotenenia oyo nesucha Rusia maski oyo nesu onyandiri yare ngine kanisa tanga nabatebi akango chingobi mwake rishingobi wona nande echine chomotoreti akira Yesu chingobi chingira mwake dadu chingobi tabwa ati maisora kini akorora hello muroya kera mama monyorete nguru wale historia nchuti igoro jibwa maiso abekurwa ye ngondi mama gakana omwana gatoko muko tingo chiko mochenji siocha mwana tingo mochenji chiko bekeru maiso ye ngondi tigabe igo bagaita na nichinya gitari lakini no mobisa tige kwanire Bwana Yesu asifiwe. Kristo abakwe abageni ba mama nabakwani nasirieta ya Yesu mbiya mole twakire na mbiya muno mwakire litukuri ya lero gotoremia haleluya egento muna gotebia abana ba minto naki ndo basekolera muna abantu batali aba Kristo wekatore muna abantu batoregete ekegera ndo bwate tumaini haleluya tuwa mwanjete otokoleira maya mune njonkoleira maya ucha kolendo muko pakota ale pakoso ekogenda pakabonega moro cheneli obisande engokolere serikali ya Machakos County nonde ndikire. Bwana Yesu asifiwe. Ohitali ba isibi kokolete gasiengia. Bwana asifiwe. Na bamura ba bintu bali ba mbwatiranete umugaka Solomon Maria tatingo mweva na my brother monene mutuli. I'll never forget you people. Tigamba tebiga Nyasaye no muya nande ndo mwanjete buya ndo toregete ndo bwate tumaini igo motu ara wasi ende yonsi nagose enyumba ya mama ngo chagosarekere no tole nande no toteneine ndoje toteneine very firm wetere rieta ya Yesu Kristo amangana nande na chakoleki na chagende buya. Bwana Yesu asifiwe. Igawa geni ba mama na abakere na mbiamo na sogo cha nande mbiamo no sana sogo tolemia mbiamo no ananda soko ba amona intu kugesa mama asira ntu atema asitu ateke konyara lakini rende Nyasaye ganjire ntutu bwato ko bwa konde we just accept and continue with the life. Bwana Yesu asifiwe. Ninganje tekotera ba minto gaki na moko nganjira ntera kotera ko mumwaje ngoterande nande moko bwatesia okoboye tune nere la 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 na mokuligiri chi forum mwe chimo bwate no kolega ninje ngoba tune kegere nje no motelinde. Bwana asifiwe.
umukogotera. Haleluya. Omwarasa Ndamo lingana linde tiririra biseke wami asobo syowa monene no nyangende yonsi lingana linde tiririra biseke wami asobo syowa monene no nyangende yonsi mwerwe waminto mwerwe mwerwe chingoro chaino timo chagosira mwerwe waminto mwerwe chingoro chaino timo chagosira saura kavachanda vasomba vamonene kogenda demeziki amasasaka saura kavachanda vasomba vamonene kogenda demeziki amasasaka mwerwe waminto mwerwe chingoro chaino timo chagosira mwerwe vaminto mwerwe chingoro chaino timo chagosira Yesu olireira ituko erakoira na akanekero muntu bunemere moya Yesu olireira ituko erakoira na akanekero muntu bunemere moya mwerwe vaminto mwerwe chingoro chaino timo chagosira mwerwe vaminto mwerwe chingoro chaino timo chagosira ayoga netyobogi mana koboli yobogi lituko lya umbono kara yobogi ayoga netyobogi mana koboli yobogi lituko lya umbono kara yobogi mwerwe vaminto mwerwe chingoro chaino timo chagosira mwerwe vaminto mwerwe chingoro chaino timo chagosira. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Hallelujah. Ombati moyo. Bwana lende na inje tikanchutie esengi nje amaskani tena uboyu. Esengi nje amaskani bangete na inje buno mo pastor na ndo mo pastor wi familia. Igo na inje na bongo chutie ngana ikeigo. Esengi nje ya mama. Mama Basibika Mokobi musani one na ndigo na lengo mo pastor ye. Iga ekondangeli pastor ne ngaki kwabukire. Ngora matukabere ndara akishimi igakongomania mama tuasiretie anti toga asomo chuma koliga iga chinyombeji inacha matanga ayo esenge jonale konye tuasiri omuswati ominto okakaro bakora matanga yaya kangakeresimi akangomania agante ipaso ninkyuta jera matanga
ingi kiagera ngwacha matanga yo mongina basikaria oyongana iga kamata ya mama amatanga nande nari chuma toja goje singe jo muswati ominto kabina agande yuwa karabo bisana aje debe so tabu atatango gwande ringo tumere afya ucha matanga ekiara na bota kiyo ta sabantu bamino kamata mama pole mama orwali de kuna mwali gerichi program gawe abana baba minto batene naga bakorire gashi una magomete arongo mwake yoshimi mama igaru arete ndara kora gokwa no mbutoire otomire chibesa ombati boigo machani boigo nyaboke boigo otemire ntu acha mutinyo komiromo na magoma no mbati na muka magoma toje toraro munyagitari oye aria sakurwali weichuni atotenga ki inkibono mama kiara unyatanga nabwate siuroria esiurori bonene yaki nabo tuwachete iga chinse 11 togoikaga iga imburango tuyari gotogoswa compound mama agasoka neriburi agacha gotuoyi korushika tabana bane gaki umwatwire kaki karibu mambi yato kabokero no ichuni tukanda bakaso munyagitari omunyagitari bagaikaransa na mama angense ngima toko muboria maswari esiurori ne yaki no mama umuberokeire agatatebi umubiroro mochari noro nabota kiriko bono mubiro moke lakini esiurori yeye nero yatusinyetene yaki mama eresa ngo munyagitari nganyiwete chi omunyagitari ko muborie chi ningi inganyiwete ne bintu biko bugama toime tukamata mama kwa nyura mario gamange marito oli mwara marita atene na asole marito liga ko mobete sindani kila lituko ni daktari wake umwana olia ako mobete sindani kila lituko lakini lende eraundi yaje teko kendo tuwa kwa ntemna lero lituko lya chumaine bale na ango muse olio kwa naga ote abantu mwaru kanisa bale nerisika abantu byayambiyade ena musi esese iko lakini sio lina bendie kade ya mama nyikugote bobe ogende mabinya gitari mabia yakanya gitari akasiko mucho ya boronge gari uya gasoka go egeita agatiri moke para baka kera ari taracha agotiri moka na marita omwalimu Isaya agantebinga ekera agotiri moka ga ndo muntu kumnyokerani ekirango lengi umutule ko muhatia nanda igwete siorori akera ikari taracha chinguru chikamoera na garikaranza kera akane tete kolina pikipiki na liye ajete ko muki wakairukeroka abana ba minto omorise masese tima etia soro tene ake sariuti munangende teko kwana omorisi oria na endugu yane koroko Nelson Maria tanga yale tenena tanga na obaramo banjaine omorisi ombati ngayale morisi ombati njole tanga kwa akire sariuti ngole na saririe program omorisi ombati njole nyasago sen Charles Onyonga ngayole mosongo ekie mami tenena bantu mbakoroji no momwamure aro morabu mono nanda kabo momwamu abana bantu bale baruanira mama pasa kaki tikangwane senge jonade ti mama ta goja gokunande linde abana bantu bakorigashi kaki ombui monene tigara arebuya omwana oli okwete na accident ombui nero ole koimoki mama ga kurunya gitari mu mnyoki nyagitari ngwake siminonye saa 5 chiabu tuko nawe tega kimama kurere ebime bimunyale tombui gaki ota pasa na igure na sokire omorisi orukorogoro Nelson yurumwaye ombati otira na Charles waimuki mama na no musubati okurukusobia sobia ngayore naye gaki naye baba akesariuti kayore sobia Nelson onana wake simingo debeke ndagiranse beka mabera yinse chero korobago mama okure baminyoka baira mama nyagitari ntuntolia ombati talia magoma talia machani talia twensi biko nyisi gotole mama nera kanyorire to mochioria lakini ende Yesu naro mama lingana lyo moeria ndebetiga ngokora kamwa kire simi kamate mama nara misingo chagocha igongo chagocha tokuoi tutire naye agantebi otaracha chimboli chiri chiawo gendo chioni oni chimboli chiri komoboli eseki ondeta yogocha gochirenda
tingoja kwabo chimboli chioni ebimwana biri byanyaboke ninje ngo bitaye bigenda igorera chimboli chia pasta imwana biri tenena igoro manu simama chu mbi kobororo ekiara tingo bororo tingo mondo da yonda atome simama chu ebimwana biri abaibo mama gante bigendo chioni ekiara ngo wena njembo hongocha usengende bwali sione muchuri ora tiri gokoraki tiri koirana na aruarire mono tigangende ntimoke na inu mondere bono kiera agoseria musubati mwabo korunya gitari nga karuga agenda bolibuga ne bwasarekire karuga marita ngigwacha gokora naye genda kagenda mono keso bolibuli mbiye mono pasta ngwarete te kanisa katokonye kageso bolibuga mama bokaera mama neshuja ulingo omulemi mama ako kora chikonda imechi abantu agata gotosomia bona gana ma obisa tole nje na chide bakachinise cheisike ngenjo mama nsometi mama baka akarokwaliete parasite lituke limo twakine twabera masacha twikire form 1 gotoboli liete parasite bono ngirimineti ngayo seseniri tukamda yaya mama parasite no muntu okolikuru asabandi ata bono mongina nara ondogete parasite ese njongo kana chigasi mechi yabantu kamata ye intoseseniri ekiagera mama ngwa kolete gasi ugatosomia sio chato amotigete 1988 mama gaso mechi agaso chikonda butuko na mugaso akakole gasi tigara lebuya abasani ba mama mogende buya omuchi mama no tenene gesuntenge kobororo gabute yerabo mwana ta yora tandike mwana ta yota asome kiagera into nabantu tosomete nande tugene ta masomo omusigari oli atenera endubu ya no monene timedia sanda buchia into tuwe bangete muliambiwa kama mujipange mutapango sisi tumechipanga ntunto bwatika apwende yonse omuchi mama no tenene aba ayiri ba mama moba mugocha injuto kwani esengenjo no mamale kutoro nandi ntoko wanga tiganya saba sini abe nainwe komo okogenda mugende buya naftali nondigerereti no monginogo omusubati meli nondigerereti ku America egasi mwakolire tiganya saba seseni tingo nyara ko bakana mwasyoja wose mwamogoite ko nyako bakana tiganya saba seseni naftali wajito kagurira mamaji machine agocheke sukari ukaleta mariogo ukaleta chikofi chiko pusi immunity tiganya sago seni ndugu yane nayo sarare nando ira bange America nelio minto musubati nyakora yasati gago seni akomente chinguru nanda seni muchio go nabana bawo ekiara mwakorire gasi nene asimama tiganya saba seni nanda bamente mbiya mona sogontegerera no mwana wo mongina ana bale ngaye guli bagalire tigande atabagambi baito nonye chiachire chief na ra chief na senior chief ito na senior assistant baganimbara alform MCA no ale abasani Yamore naende jenate na ngoro kwa Dismark Koroso oyoitira gonde senior assistant chief Dio Sugo amoro chetari Dio Sugo anke ra sublocation igona chiche sauri ntevye family ya Siocha pole jakere the nuclear family omongina Basibika Magamano musani one pasta bono ndori kwana ayo ombati kare korana Nairobi ale kare mbanyora te ko mate ngokora kare ngokora teki nkoro omuro ja se nkoru ngumbu alia mogonga ori osugere e family ngate amugoi babo kabina na abande na bungo gambera ngumbu ali One sauria masikani ayo
yagera nacha goteithia family eri magoma ni family ino pole eri akabere e family ebunera neiga mo musigari Samuel Moturi ande James homo sani ona bwo kumia akara na hare kari yo kindo igana ikire form 2 gatiri na nyoto ndeta ile kare video ma eto gosunwa karo so form 1 watenga kucha to koros kaugata kare buga batebono kare bunga kwarura arikera inchi bono gaiga mondo chiko mukura na batenga oyo inche na matebia stivelie bikoro na mate ikaransa tokarenda na igo busani ubuka bakabono bono ne karo mongina ararete ngare punaro cho vegete status ya como bolinkie ke kwabeka tata nara kare bwabon yes kieke kwabeka aya yo mongino orare ngana bona abeka igo iga kiagara choose matuka makeiga erire kegeni omoturi na bwate kegeni buoya akangarika buno musano otwenga na senior chief ocharo tukamutari tukatenga n'umongina pastor nero renge MC mata tukaragira buya mongina renge chinguru buya nduto kaigo to mata ka to igo tire usani bwa koreki musani to bwairi kabugata igo to kagana kuchia to katika bangana kwatenga iga kuchiau ona rende pati bayo mongina orari ona se family yons nande kentaba tebia oyora America koroko naftari akana arago somali chomo Kenyatta University nere tugasoma komo arago kora mechanical engineering na jina arago kora agricultural engineering tukamenya nere baka tukakura igo muchoro je timenya tia tugateba nere so bono turi kugamba ibono na family yonsi igana basani bono rende pora so gusirio mongina miaka konyotera bero no mokongure ngenge tari burwairo bwisukari bwa mosoete kegera kamenya okoraki ukamukorere miaka bwene takomenya maete muntu tari mogo tugasaba nyene bare riga na bwa mobasia kubakani ore nga atigere igo na takabarere igo tukure tokoreki togende lakini rende mbuya so korera bare iri mongino mwa na ba murende te sukari ne nkong pressure chikore no muntu bwate pressure agoika okotabino esa nane abutukonga nyibwete sukari yakoreki ya keire use ya tirire omata uno kwabokera kento keyo kaboki mambi aseigo asaurio family gwetera amasikania ye family ye na inche de family ye ito na abantu bari osugo tware taramba rambi ye ita elia kabere etuachi chano senior chief ocharo lakini ai karai kagaiga wakerwesi imi ochire gwatendi imagine so chi aboro chiae na yebe kira so muchioyo igo muchioyo bana Samuel ne familia ino pokea aboro chia chief na ante vinga with that authority tebe pora to this family ono gochigo kolera goroche muna toleiga corona nero kamuranje tigago tugutana ebitamba ibiko konya twanarire tobeke tonyo twanarire to sanitize tari bono to gochaka ebibiri biro tuapoke to modisio moyibwango iga era tuato mokutano motangani gato tedinga keto kyo nare taki kegeni ebinto biri kendera ko bikora rioka morarenga kieseo koraki na inu bono corona kero togenda gukora biri tuatebe tigu egento gioka to komento genda mubetu chisindani mo boost immunity na rio turamenye ekenda ko chigokorera manya korete timu bere gana tebigwa abana baito bakorogwe bube chinjira timatu no bakogamba rero bangina nabagaka tugwakirire sambiri yabo tuko abantu konyoranjira n'abana nando utarende tibagutuomire utarende tineshati okubwatu bono ntumaetinga kitogocha gokora igo kamuranje turigeria abana abaita se bagutuka kunango chiko na gukura iga nkoreta ate gwa bagendi barega iga moigwa ngaki ono kwa bate
Nairobi timu natenga konyotera ache na kwebange chete nene ga iga ya kwebicha egere na form rocha timatio semo gambio ne na rore ga iga na are kuliko tuchake ukona nga Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Abantu mwacha kolera magukuru mukyange bendera nga Yesu moyali kandi tebango nga Yesu moyali egaroniga ilieta nili molyoka nkorokwa na bomba bweka ine familie ilieta liane nkorokwa onsembe iyeli onsembe naga okazana ango ekero wakwana nga onyagucha nga yeri watakinga njende ngiya sana onyagucha nga mbaro okabi na mbaro osamweli nero ntaiwa osamweli mbaro wano nonde osamweli wano yoyon Samueli nyaole kabine noyongo wano ine civics Samuel noyongo oyomo hoyi yagucha noyongo oyomo hoyi maseserende oyomo hoyi shotarende oyomo hoyi marietarende wano muntu maeta bateka bile yamayeko mugambi kwatanga nirono akwera maki omuntu kumanya bantingi nchiyo nane nyumba yetone kale mate eya magoma ono unity eri motuli wachaka ototobeke egali yao otoire mate nyumba eri atari tomo omagoma. Mungu asifiwe. Oyole gukwana igara omuchokoro o Samuel nyaole kurwaso musubati oye okorukubonyo igabona no bonyo tigari otinine ere kwana ukolera wale kucha kumocha mon chika matangaya yo mwale kucha korora mangana makongu yantirega una umugambia tebiri kote byango cyana liroboro tigato bamo kote bimo pasta jena nyako mocha matanga asema amaruete omoza tutanje tingina ene timbabu yabona boyiko omo MCA ngoja Nairobi team bebe na kuebanga na watu kora Nairobi team Mia mono chief asoko ngalibaga wanchu bonne Bwana asifiwe. Onena bakwe naende asenge ncho chinga kichaerire nche ya Marieta Naftali usinya beno ibonko bande iga ninka nsali ese kanisa elyo mongi na konyago shiriki ali noka nda kuana mangana atatoka. Jambo la kwanza, yule mama amelala kwenye lile jeneza alikuwa Mkristo nambari 1. Egento gya kabere, yule mama alikuwa ni mshauri mkubwa katika hii familia. Kitu kingine ni mtu ambaye alikuwa na upendo wa hali ya juu na mtu ambaye alikuwa anapenda familia yake. Nje personally abana bo mongina ntumanya ine Kennedy Omboga Umbati omobisamo tuli na abachukuru bonsi tunajuana. Hata mimi nimepoteza mtu ya maana sana katika maisha yangu. Ekenyoleke mumanyete ekero nare gocha ngori gichikura agaiga nche mumongino nare ngegosoa nero ore gonsabira na ndote y'abantu bangakire chikura nande kera kwanire igo bari kungakira chikura 100%. Wono omobisa Steven na omupasta Esther ni numureke nyoreke na inchi na omogocha gonsabira nande nyore sengocha gocha
na igama nasabira gento kieke nasabira chikure kiagera umongi no konye na renge gocha abageni mwarure chinsemo mbalimbali murudi salama. Familia poleni, na Mungu yuko pamoja nanyi na atawapa nguvu na kuwafariji. Asanteni. Asante sana Nairobi team barona tebigu batumwa barekorete rongoria abatumugocha babeange na barabu. Nairobi team mkuja haraka haraka. Wale tulitoka Nairobi, nafikiri timu ya Nairobi wale mkuja hapa mbele haraka. Nairobi team kujeni haraka. Wale watoto wangu wale mnaona wale tulikutoka Nairobi, tulifanya harambee ya mama huko Nairobi. Wale wengine walitoka Machakos, wote walitoka Nyahururu, walitoka Ngong. Kuja haraka. Kuja mpigwe picha. Hatutaongea. Sisi hatutaongea. Wakiendelea kukucha hii Nairobi team, hawa ni mashujaa. Sababu wamefanya kazi huko Nairobi. Mimi ndio chairman wao huko Nairobi. Na nasimamia watu, sio watu wa Nairobi peke yake. Wale wote wako katika area hii yetu ya Masabo. Paka wale wako mmesikia walikuwa wanaongea kutoka Amerika. Mchango yao yote wanatuma Nairobi. Wale wako Mombasa, wako wapi? Wanatuma Nairobi ndio nakuja hapa nyumbani. Kwa hii ni timu ya maana sana. Walifanya kazi wakati tulisikia mama amelala. Hii timu tuliitana tukatengeneza ile tunaita WhatsApp. Walitoa mchango yao. Nafikiri hata ile mliona ile maji, Nairobi team ilifanya kazi kubwa. Si mlikunywa maji? Nairobi team ilifanya kazi ya maana sana. Mimi sitaongea sana sababu nataka wasaluti hivi. Sababu masaa imeisha, tutaki kuharibu wakati, wasaluti tu. Haya. Baki hapa. Baki kidogo. Nikimalizia, kama unajua Nairobi, sababu kikundi kinafanya kazi. Kama mtoto wako anarudi nyuma Nairobi, unajua tuko town. Tunataka wote wale mko katika ile ya Nairobi, umeenda Nairobi, mshirikiane na hiki kikundi cha Masabo Welfare ili tusaidiane. Karibu kwa wapi? Marieta alitoa mata manyeti ingoro kwa Kenneth Koroso, huyo Mandere no yo Koroso. Tigamba kwa nande waire vya samatanga maukoro. Na wasalimu amjambo. Naomba dakika kidogo sana sababu nyanya yangu naomba dakika kidogo, niko na mambo kama matatu ya kufanya. So niko na jambo tatu za kufanya. Ya kwanza ni kushukuru wale walitusaidia kupata fedha zenye zimetusaidia kufanya hii sherehe ya nyanya yangu. Ya pili nitasoma eulogy, na ya tatu nyanya yangu hakuwa msichana, so kwa hivyo wako na wajukuu. Nafikiri hamjaona wajukuu. Nitawaita wa mwisho
niwatambue, hatutaongea, mtawaona sababu walikuwa washaombewa. So wacha nichukue muda kuwashukuru sana, nikianzia Nairobi team ya welfare ya hapa kwetu kwa yale mlitufanyia, kuchangisha pesa through WhatsApp na ile mchango tulifanya pale Nairobi, na mmewaona hapa, wengine hawakufika, wengine walituma, na wale pia walikuwa ngambo walitusaidia sana. So I want to take this opportunity ni washukuru sana. Welfare hapa nyumbani, tuko na welfare hapa nyumbani pia. Ningependa sana kuwashukuru. Nafikiri chairman yuko, unaweza simama tu. 1 minute akona tangazo tu. Naiji nabakwaniriya bari umuyego babangambu ya muri mwensi. Samaria tango ruguchari Sionyonga ase welfare ya Masabo Central eyere nya nebinte bigale ni nanya muri gotokoliko kana sibuya igo na ataka gotebanga mambi 29 ngomero na tole tokole buna ritu atebete bochori wabere irange mambi toche tokole chiri view igole ndi aba mintobe welfare mwensi mwali ni wasili tukolia mambi buya mono. Asante. Besides that, kuna yangu ula aliongea Naftal Omboga Siocha, aliweza kusaidia kwa mchango wa Nairobi, alituma 50,000. Besides that, alitoa gari 2 ambazo zinaenda kuchukua nyanya yangu, na pia hii video mnaona hapa ambayo inaonesha dunia mzima, pia yeye ndiye amesimamia. So ningependa kumshukuru pia. Aunti yangu pia yule ameongea hapa, Mary, aliweza kutusaidia na 10,000, na pia amekuwa na sisi sana, ametusaidia mambo mingi, hata mama akiwa nyanya akiwa hospitali. Na pia shemeji yangu, sitasahau vile ndugu yangu alisema, Bernard uko wapi? Bernard Onderi, huyo ni shemeji na pia tunafanya biashara na yeye. Ile barabara mliona pale ikifunikwa ni kwa niaba yake. Ile coffin iko pale, tulisaidiana na yeye tukaweza kutafutia nyanya ile coffin ambayo inafaa lika yake. Tukiendelea, kuna Mheshimiwa Yobesh Oyaro pia aliweza kutusaidia. Nafikiri alituma mchango kuja hapa nyumbani. Kuna principal mahali niko BOM member Bwana Kirui, pia ningependa kumshukuru, alitusaidia kwa hali na mali, na pahali na hapo aliweza kutusaidia mattress zile wageni wetu waliweza kulalia. So niliona wale board members wengine hapa, ningependa tu msimame, mpunge mkono na mrudishe shukrani zetu. Wale tuko board members pamoja Mugonga Secondary, kusimama tu. Sawa. Asanteni, mwambie principal asante sana, tumeshukuru kama familia. Pia nimeona marafiki zangu wengine, nimeona Mheshimiwa James kutoka US ulitusaidia, na ungesimama tu salute. James Ongangi anauliza kura pale Kitutu Chaje South, asante sana kwa kufika. Fred, nimekuona Fred kutoka county. Fred, niliona Fred Otoki. Ako hapo na Lona, niliwaona, nimeshukuru sana. Thank you. So kwa sasa kabla nisome eulogy, wale wajukuu wote tafadhali kimbieni hapa, tuchukue dakika 3 tumalize. Wajukuu wote, vile mmesikia Siocha alikuwa na familia 3. Yes. Sawa. Vile mnakuja, wacha nichukue hii fursa niendelee kusoma eulogy. Mnajipanga kulingana na familia. Tocha akere mwanyoero, mwa Nyanchoka, mwa Basibika. Mpangane hivyo mbio mbio. Tiganso momugano Magokoro. Magokoro mongina Basibika Mokobi iga ibore tu mwaka 1946 alibo Gichoncho village yonsere location ase omochibo mwaka oreli kenagwa no mongina baskaria Nyabuyengi iga alenge muswati omwabo Joyce Nyaboke Concepta Mokeira na marehemu Abel Muranga. Ogosoma kwaye Basibika Mokobi asometa ase skuru ya Gionsere Primary School enyuomo yae Gionsaria Primary School enyuomo omongina Basibika Mokobi iganyometwe omwaka 1964 ase uno musubati ogatato ase asomwaka Siocha Mogoi oyole sokoro yane Siocha Mogoi Magoma are igalengo musubati ogatato eba alenge
basi na sizene tuna abana Mwaiwa Kennedy Magoma, Alice Bonareli, Ezekiel Ombati, Paul Omboga, Let Mokoro, Henry Machani, Let Andrew, Joyce Nyaboke, Martha Kemunto na Teresa Nyoero. Iga alenge omorugi eko wife ochia se the late Teresa Nyoero unomo osfat omongino maneno Siocha na boy Eunice Nyanchoka moyale nere magokoro bono tobwata ase dini omongina Basibika Mokobi igale omokristo omokongu ase kanisa ya PAG mwaka 1988 ase Getiongo Church no abeto moshiriki koruo mwaka oyo 1988 igaba active member yani igaba kale ogoshiriki ase kanisa nechi activity chiae mpaka unasire teiga naande eyo bagoteba igalenge omokoreri omokongu naande nere olenge bune kansula ase kanisa ase egasi yae omongina Basibika Mokobi igalenge omulemi naande nabalenge omonto okwerwanirira ase asoko konyora amapata ayo egeranya rekorera abana bae igakora obolemi bwemesi amaoga amatoke chingoko nabo igo buna Mwaiwa no mutugi bwechiombe nabo igo aso amangana yegasi yae omongina Basibika na akora bune treasurer ya Mamboleo Buying Center for 21 years yani gaba omogachi bwe etundubali ya Mamboleo ase miaka 21 okoruara kwae the late Basibika igaba na afya engia koruare ngo omwana atabwati any complication gose atabwati matatizo andonsi yomobere iga achaka go develop yani go twara emechando aso mwaka 2008 ekera achagete koigu alware telitangani akabanga na twara koigu baso moberoye akaba admitted for the first time Ligesusu General Hospital upon which ekaraba aliko murigereria bakanyoranga omongina maokoro otwalire sukali korwelio na baba okonya kwerwanderera kolia mariogo okobwatia machikali atebetiwe nabo igo konya kwanda chinyakitali unabono Gesu General Hospital Nyacheki District Hospital Keroka General Hospital Mwakemo Nyangoso ne chinde una moroche ga bwase program igo omongina magokoro sirakuwa chitariki atogo sirakuwa magokoro tariki 8 Ogo sigarwara ase tariki chiarenge tarehe 8 December 2021 naria igwete bobe akamnyokiwa Ichuni Mission Hospital asa abeta admitted akanya kurigererwa omongina na igwete bobe tarehe 8 mutinyo December 2021 naria igwete bobe una pastor ateba akamnyokiwa Ichuni asa abeta admitted bakamurigereria bakanyora pressure yae ya chirense nabo igo esukari yae nero njatwarte mechando bagatema kumurwanirira bakanyoranga mbakonyara bakateba tigabe airwe aiwe transfer agende General Hospital Bosongo level 5 egera banyale ko manage pressure iyo nesukari kegera eyangete koirana kawaida uneta kirekoba akairwa tarehe 15 kale condition ya lengembe ne agaika chitariki tarehe 15 maragoba chinsa isano ibere cha maragoba magokora agatimuka saa moja cha maragoba magokora agatimuka alia Kisi level 5 hospital magokoro igasira kabwate miaka 75 otigira abachokoro 20 nabo igo nabwate bichembene abachokora abo 21 nabwaba so igonko barangeri mutu kulingana ne family basalute bayenda tigatoche toche abachokoro banywero bachokoro koro mwanywero mutemuske mutu musalute mwikaranse aba nabo abachokoro banywero abana ba Samuel olia mwatebiwa haya mpigo picha kidogo ufanye mbio kibago nyagwa kwebicha tigatogende wo magokoro nyanchoka
magokoro nyanchoka na morali nabo gotenaiga kibago nyagwa kwebicha magokoro ngayore magokoro nyanchoka na roria olibona nero totigareti nere magokoro nande nyasaye nakonya magokoro togosigete nande ntogwanjete pia mono mwanyanchoka bachikoro banyanchoka songa mbele mpigwe picha sawa sawa wave umemaliza picha pia mono toche bono abachokoro ba Basibika nabwo aba ababegete chianga chindabu nabwo abachokoro oli ba Basibika musuke bochaiga mwakwebicha salute pia mono ake salute thank you abuna bwo abachokoro Siocha unamwego tatate abana abonzi pi abange umuntu mwate abanyoero ondeta yo moroche omonto into tokinia Basibika no mongina nyanchoka igo na intu tuatebire mbuya asogo chakolere sima okoro asogo tobebe kaliberera kimoko irana moirana na nyasaye abalende ekimwaruete nyasaye geseni na ende monyore ebinge gwetani ebimwaruete sima okoro abali mwakora asomoye goyo makoro twatebire mbia mono sana sokora abia mugambi. Thank you very much. You've been very supportive of this family. Tevi Chief Nere, we really appreciate. Sana chiango chiane, chianti, chikazini chiane, kimoko erana pia mono sana. Nyasawa sen. Thank you very much. Pia mono Mr. Caleb nara gocha korangeria Samuel Njunga. Na ndo tomire achega iga totebi oyo motoma beke bese yaega. Daicha bro ngireli bagali bakwani nga waire bya. Nawanyere bunere iga abatole moja tiga tukwana ni. Endo jenge program ngeye konya mwikuli kwanje siekire ekibasa kire megu kontolo manga abantu babachibesa ma. Wono nche tomire go chaga iga. Kwase family pole asaya iga bera gotonyora sekenyoro. Nche ntomire no mwisibigo yolegeti yokurukwa innocent yoviri iga antomera chiribwisano onte vya elibunga ba muraba liaba kare ba kole menyomba yomongina alafu nechiribwinya nchibeka asikitagere kobekwa iga nalinda ntebya mbakwani na dontebya na chabe uko batadire kyagera bono iga asiere nkongu ya kiserikali lakini bado baisira kosoka mangana Italia maigo kono diankira ni mangana na egwa mbuya mwene naende nainche natomwa kena arenge saiga na kirwesimi naro kuboli chikoro kona Jonathan ombati marucha kurwari nyangoso ere nkoboli arubuga nani kakinera tokwanya tekero mwaka masesa asire imo kaka moroga na tokonya takatwachi busano na era tumere chiribunye naende onte abichiri busato ndorogo se familia elibu ngama juma nere 2022 umuligere nere eto taketa muroche parneto chandete mata gotira e pare to chandete manu itocha kutokonya bali batonyomerete abakambi moreke bali bakwori chikura wane mbokori chikura mocha kwetara lia moro para abana bwacha kutokonya nabakambi nomole igo mukambi marucha nango tewani na arena amona inwe kibase kino chire simi ko chitomanda chaze family na majuma ko barorande bana wa Nyasaye nanjye tigamba kwani wirubya nimara wabengia ina tomiru no mosani go chenkeje iga nando romo murabe kenyoreke iga mumuromoke osomire buya nero takire go turia babasie mechande babwate talionde no muroko kunga Samuel Nyakundi no mumuromoke osoma muonga secondary ga namanyete abantu buya bekenyoreke nande nandenga no mosani o Samuel yare nande nandenga na Europe team no arenge nando ntomera erongori ya shilingi 1000 anta imbe kesani ngena murabaria shilingi 500 tigamusani bwembya mono biyamono nanje nabakwani abasumba nabana banyasaye mbuyamole na injo yoraire mbaba oyimwe igwa twatema gukora mayara kinire ni nyasaye na mwanyita karara asamuli etanguru kusamweli mulisia oyo masisi nsande
omwana naro moigwa bana bagukwana kurwa America mwana aro America nere ichapokuwa mbwata gashimia kake kanga nere nakwana gocha gakuru kwanyona anyona no nyabelio masese nere na bate bana akini baba singenjo baba na waiga singa kinyinge lakini ende Saudi akara America otenga gaki ndebeli babo mo mwaka tuli siocha na pastor mboga na magoma otebanga kumuranje gaki na inje na atumire siringi chiri bunye banya ko wore sukari basi ngaki magoteba umwana atumire chiri bunye na chichiga chiri bunye anya nyabeli basese ande na tumwe no mugambi na iwa mwana kalibo tango mugambi naro bakonya Nairobi okurukuyo besyo yaro na bakonya ande moisonde na tumeto mwana Kirisi mogere iwa no mogerare omwana olia na mutuma moro baiga botukegere twale meru mwama yantwale meru ebitumaria tukale meru na maguta walitoraria yo beshinane na jitaga tutumera chiribunye agatumerwe yemo ase jokoni agatumane chiribu isato chikaurwe bitumega kwanye bituma bya tokerere nande ndote baiga asengenje mereme yimi ya no aregeti ase omwago gochangete ngana umaete no murayumu ya tokorere gasi nande kana kwana nere litu ngena mutuli aria osongo na bakwana ngamasese koranje na manyere igundiko betete nande ngagotomere chiribunye ogendie otebia abantu bali bamasabwe tiongo nganoda na barobwo nande na tutumere chiribunye eriweyemo ontebinga amachuma ne chiribunye na chechimbwa atega ngakima bateba gakirene kumuranje no murayo rekani ko bumuya ogokonya nande rende gakikumo wanje iga na chatare yote ngabantu baitu gakibe bekenyero kya masabo nonda mo nainwe nani ntokonya ne asinga kichonsi yorene ne na to chiribu naende inye chiribusa tombe kaiga amachuma nga yale mbaili buyabo monda le mbaile asinu biyamono mokonye yo beshu yaro asinga kirumutu biyamono nanje bakwani biyamore nanje oyo ntoma nendugu ya ne naftal esa gulyali gerere tiego nabuganga nanje mbekeke ne nga ebesa ya yegete namusabete moro banga motebenga machuma na legasi akante byage ndonda bagore ne sabuni natumete chiri bubere nabo igota likura gusaba nendugu yane igo ngo mufogwade ngo bafogwade linde message nande ngo mwande chiri bubere boni asante kera tu akore mana cho mama nare ngana igwa so chira o mama director director kiara moigwa bacho korbo mongina bariko nyabare nera no bakoraki tiganera ngato tebinga ki bago chakoba tete no kobugatera kurwao ambia muno mugambi yasengenjo yali bageli dike na nje tiangwa ni musangirekano bwana asifiwe pole ase familia Mokobi Siocha injendo muhamate obogo etra kisemi ainde oetre somongi na mora olio mwata bonyangoso mora no mo mago korokoro bo mame mamo mindo no arweto mora igo Siocha na bai igo binde ibel ne biambeka tiande sabana balia vale school inda que te va a baga iga no nya bantu baga te bambago kora nense ya ikamanya remeleria abacho koro balia omongina ndoje tokwana ndwa kwana tena already ndwa kwana tena Samueli nangina ngase eskurera nyale go support ndoje to support and we shall tell you igo tikanya saba seni na maya kwaniru na tikoripiti na jinsa jairire bantu baminto tigatobugaterane nande tosaberane mbuyamono piamono director nande go to support yare sana mangana ichisemi piamono ge pindi kiana ngete kiaere irau tigangali komo basiane rato korere
to tarakora rende tokorete rongori yaitu gocha tutigire ngeye iga babeire bagotara ase sabari entambe ya babo mwabo na chakire bandaga toruange rongori tiga tuyesabire Nyasaye tata no mwana moikomo chenu kujitole gotiga marigaita asenge ndokwana bosa tolemie nebikora asiri teresa na sabina kwegena ali maega murogoro mondo na bako minyokanege akofia lakini tigansi kaba mureke panda iga tolete keke iga na tuiranie ibiroge ebyo torwe korwaliga na inmo bwati piamono pasta piamono tochiga na piamono ne family ngagirete karan store lakini ne koro ora ikige toro kia na boera bebia katia piamono sewer moikira piamono igonga sasimbarenga baminyoke ikuria gutira iga tegatana twaikire igo turatenene igoro iga tutende twensi tumalize ibada na maombi nikiomba Pastor John ukuje tena uombe. Mwanene Nyasaye asirieteria Yesu Kristo twakoirwo banekere kwatorekane gwo musangiro cyageta gwo mongina masisi yayo mwanenone abairi mbacha nabasani mbali abogene family twabaganiria maya ekera abantu abonse bakuro bakogenda Yesu naye turatiga igasirietere Yesu ubakonye ubasino kubakwa uwo kuri umano Nyasaye ekendo iseine wana abaminto barure mane erongori esengicho gosira abamintaba samatuka abaje kwaberayiga asirietere Yesu ubakonye twasubire kanisa yamo ya Tiongo amusumboro na bayigendi bonse wachumula enke twayitiga sobo kwao ubarinda matukonse bakuriga so musaraba asirietere Yesu Kristo motorieto amina. Sana na tongera na runa twatayo tocha iga senga yumongina baba sana na tongera na tokora meeting yeto umakanda iga mokanda kujiruguru ara Nyasaye tata oburuti yuma gasiriye kera obugambi na kera okobwa nechinguru Antora tigerego okobwa wensi amamuraka waramba okana mamuraka amba wengina wana mamuraka ngamaruete nasariwe abuye samaye wokoraki amanyegoti ebyonsi biete lakini nena rabwa na rita kana ritafanya nini alita pita da toko saba umanene Nyasaye aseria tere to atuna seke buraikaiga ona Nyasaye tomo ngina bona tayo bona ero tiekere kwaso weko bwense bona nintu toro na bana baye amana bacho koro amane ngima ase familieye bonu kore toro mobero yo Nyasaye bune biribo kwanga umutari we samara banana warairane we kari tukari Nyasaye bona bamize kabakore mobero yo toro bane bwao asere tare sokwe mutorieto amen dore ni angwara ubanyoma yakona kwatera bona kore mobero ngwara ngaye bichuko biri bari bakore ngaye bichuko biri ebichuko biria ebichuko na makombe ngaibiri we kwatore kwariga emwaga jete Tabanango, dege chiko goja. Man, si ça c'est vous pas passer mon photo. Dege chiko goja. Si mu ya mami. On du ko
Iko wapi? Ebu turete. Endo urete. Mwani urete yate nyerete. Ndio cheke ngake cheke wacha. Tiga. Chun. Ndio alisi ni tumoko. Kamera. Como te eres, si tú te eres, tú en si tú te eres, tú te eres tú en si. Ande mu wate bitawe you know kile. Mo bana mo changa ba sugu. Bana. Mano. Nenda pale kwanza tuweza pale pita hivi kwa sababu pale. Pita nyuma. Kamata bande. Montago soime. Ingasi mo wate kile. Mwadi ngeze dogo. Kwa soko lesi hapo. Tajano sio neno. Sindio. Chuni. Kamera. Mumu basi ngenza kama mudu sisi kwende. Ebo nabo muraba kubwa sisi kwende sibakwere wishimu cyane. Mwere ucyane. Ucyane. Tumubanze bana. Abantu rushimo basigende. Watu ya. Abana moto miga. Ndio kwa sababu nande mari kama chenu. Ndio kwa mari kama chenu kwa sigeza kyumo cyakano. Isa tukumene kianda. Za kyumo cyakano. Kianda si Dr. 3 fascinating. Ni wa ngono mo biro kwana. Noite kebi kurwase obosubwao. Aye noite kebi kurwase obosubwao twensi. Umanye konyora endagera olie. Koirane asiriroba. Ekiagera wo no kwarwete noite kebi geri. Ekiagera ye norotu. Nainde oirane asorotu. Ekiagera nainde oire narari. Asorotu iwa. Umuntu arweta asiriroba banano akoreki. Abengare norotu. Abune bibi akoreki. Wena asomontaga rwiro banano akoreki. Nakwirana. Wono abe family baria. Naibare. Ndege te marabaye. Ai family mochega. Ngaye, bato marabaye, marabaye. Marabaye yo. Abandi family mumuro manene diga buga ta marabando asimubaite marabaye yo gabo. Maraki. Kirendo gende. Ando diga buga ta. Yeti bile ukwana ngaki umuntu arweza siri roba. Wengine to hata. Te barusha, tigaye. Rusha marabaye ko. Mbona yari kwanda. Ayo, mtai. Atajukutoa. Bonsi, bontu esulta marabaye. Une bibi yakwana umuntu arweza siri roba nawe koreki. Ayinoro tu. Alikuwa siri roba ano akoreki. Bali bano babone tayari. Antu akori bacha kulta marabaye. Alibebe chiko bono, chaka. Kiro moto ulite batera. Chaka bono katera. Andre batera. Haya, bali kwa chaka bani mbrema tegeri bwango, wakati bwanga sede tale. Muna bakoni. Tusukang maiga. Na saba chungaji bako bera. Noto bera. Noto komera. Karanda soko tuwa. Ukamgasi.
Guarda che c'è che vai. Kuchanganyikiwa. Ama isonara ama. Okay, wa. Juga no toko beraga. Joni bera kuwali. Na kometi. Sama karavon. Ini kata pengen. Gua korong kalau taksi biasa lu ganggu. Ombiana kana. Asante. Mbuyana ino soba twali bala. Ndi twale ro ngomina. Va bene, passa io. Ya va con terreno, no va. Vamos comer ele, acabando com comer bolo. Kalau lu bisa banyak deh, gua jangan ngene.
Narenga bake kangaban kuda makunu muina kama kombe utaba ndugu wangu baba kombo baba kombe kuleta tonyora yabacheni kwa baba tatu deka yonti abo na beka ino maraba abamwina deka uta maraba ino gojabu eigo uta embura uta ina tuta ino Bona tajar wara, kairan na dugo. Deka mas. Bisa ini mau bisa. Ege juga ini. Dulu gitu kita tempereng betul. Nanti apa namanya? Nanti kita ikan itu mau kan gangguin. Ndeke juga geria yori karo, ndeke juga rokora. Tadi ayo juga bade juga. Kira nama aduh korna itu kan rukurin, kita rukura. Berasa cuma apa? Ini karena sekarang ini karena saya nego, ganti gua. Mana di sana? Usia dia kan dia. Yang mana saja ya? Oh,
nandira ngoro, ira ngoro. Ira ngoro. Natuba. Gusrimol. Nada, gusto. Live. Wakwana. Na chinero. Avanti pode tu mata. Quando tu não já mata ali. Estima. Estima nada. Era ndio kwa mata kwa mata kwa ndio tunakaa kichwa ya mama. Kuna shilingi hata chini. Stima ndio haiko hapa. Hakuna stima. Lazima ningeitoa hapo kwa nyumba. Kuna hiyo kebo mrefu. Hapa ndio urefu wake. Sawa. Hawa nilikuwa nawatafuta, nilikuwa nimepigia nani sikumpata Fred. That's before I spoke to him. Wana nyamusa neki wanyini ni mzungu kombo. Sana wana inogo kombe, sana wanyini ni. Tingo kombe.
Mata sudah kata jadi suruh tu mata. Ayah ni mata ini gua.
Igo. Wewe nyuso uso taji kama hata eh. Hizo maana eh kama. Ndio chakula, ndio chakula. Ayan din mga tabo ay. Siya rin subukan ko tayo tabo. Kabu abu, kabu. Yang besar Mata yan. Chon. Eh, tu siya, itu dia kan beja. Itu dia kan beja tak. Ayam siya na mangga. Waktu apa na nara kwa bisi nomo kan. Na ngoso kare nge. Ma so na kaya skora mo kwa ne. Okay. Ay na ma. Ma kaya ti la wa. Al tu yo. Moro sigue tu digo. Vai mo kuya na. Ayo ni 3 days. Boleh banyak tu ya lagi. Sekarang saya ando tabe getigo, kusi ko venga to. Una wichera na vero. Tajegora, cuma tajegora. Itu, cuma tajegora. Tajegora. Sedang gue. Tajegora. Baru mau ngomong cewek family. Baru family punya si cua. Orang cingkat ciri mau ciri tak cua cah. Cingkat ciri kata yang. Ke family ko mau tahu mau gaya. Jo, moka. Ama komba yo, ya rusio. Ma tiene que no, ma tiene que. Rusio ma interior. Se mi interior, ma come rusio. Rusio. Bas. Dugo chaga. Enena ngai ti hoga riri nena ngai ri. Mumuro yo manna ngai yari. Nero mumuro manene. Na kwa tenga tenga. Tiga iwa. Tutega rango. Tutega rango. Tiga tori gari marika machanu kwa se kitabu kiaba se soreni ntangani. Fase te soreni chapter 4 fase 14 wika. Tori gari yango tumbaso nago soma marika yo une biblia ukwa. Fase te soreni chapter 4 fase 13 wika. Olende wa minto. Tori gati inga mo manya amangana yoro yabo bararire. Waise boshaniwa. Na bande abatali no gosemelia. Naki onye tuwegenire nga Yesu na kwete naenda akaboka. Onye tuwegenire nga Yesu na kwete naenda akaboka twensi. Onye tuwegenire family mwe kwete igobori. Onye tuwegenire nga Kristo na kwete naenda akaboka. Abo igo abo barara se Yesu. Nabo igo nabo barara se Yesu. Nyasaye nabarete amonere. Yani umongno bono urarire. Ngekero keria Yesu akoirania uburotu bwaye
ng'ekere kinere narorekane watakuwa wa kwanza kufufuliwa kutoka wafu, wale ambao walikuwa wa mcha Mungu kama abuno mungu na aringiga. Nakia ya tuwa batabiri asiri ngana lyo monene. Nakia ya tuwa batabiri asiri ngana lyo monene. Nga inswe abatole moyo. Inga bari bonse tole moya igwa inchamo naye. Abatu watikaire kwekero kubocha kwa monene. Buna bari twatire paka kero yesago intu abatu watikaire efamilia abangi amo efamilia omongina. Utanganira uba ikire kurara. Unapiga kelele. Tutotanganira aba ikire kurara. Tutotanganira bari aba ikire kurara kuno mongina mama bono ye ndoko mutanganira. Ikiagero monene monyene na ikekorwa iguru nelyogi Yeringana yobo chikamo nelyogi yomumaraika. Ngo manene na ikekorwa iguru nelyogi yobo chika lyo maraika. Na abo bakweta Yesu Kristo. Na abo bakweta Yesu Kristo Yesu. Na babo kiritangane. Haleluya. Nga batakuwa wa kwanza kufufuliwa urwa sembera yakerekyo ekarondo bwesyo kweto orenga soma nene ngana ubara baba tanga nikoboka urwa bamorote Yesu gore yamare toriga mangano yo maerio egetakyo Ufunuo Revelation chapter 13 14 verse 13 14 verse 13 tokorero egetabu kyo Ufunuo Revelation chapter 14 verse 13 tokororo. Nasema hivi lugha ya Kikisii elionkaiwa eliogirikorwa igoro ligoteba elionkaiwa eliogirikorwa ligokwana likaya baseseni abakugwa korbono baseseni abakugwa korbono bamwegenete omonene nabo omoikote ogoteba nabo omoiko okoreki batimoke korwa semirimo yabo batimoke korwa semirimo yabo kero kwa makwo gokora kwabo nigo batunyana ekero kwa makwo gokora kwabo ngokoreki bandacho ndio tafanya nini omongi nonyoge oringa soma nene na agese tutamuona kila chicho entomorore ama isaito abatoro kadeki efamilia mwenyi wetu boli baba gakoreki ama amepumzika ngatiga batumu kwa simirimo ya ono dinga neri nyabarite ne boronge nandi ndi anagonjoka tete ko sabato tarabeka mauga monane nyasaye aseriye kariya Yesu twakore meremeye ama kertoro mosumbo amane family ngimanya hato ko barakinga amanene ne arenchira to gwetuma gukora umwana insa bono yaikere keiga ekere to abamire ba family bakubeka mauga iga otone ishara ya kwamba nganto jikobeke chigutwa ekitari gosarega kare na kare bono gwanja ko koreke to kare merimeye asa to asaro ye tubina mata somo saraba keninga ningi kenigyo sikira chabe mincha sa sembereye twakane meke yo enyara kobeke o manu insa gwanja ko koreke asiri taria Yesu Kristo motori eto amen na yoro mumuro manna chega momo sembere musika mukona kuje Hasta. Abeke katiga rugoroga mwerekeshe hapa hapo chini mwelekeza hapo ndio hapo na hiyo ndena anda abeke katikati oyo ndo uringa yo beka katikati yabo hapa kidogo murigeri yuko hapo tikiti mata haya nando yo mabe kati ya lima hatalia basi beka aliangu shika na mbati pamoja fikiria nyinyi wawili mwisho basi jini hapo Bicha dia sini mwalimu mbasa. Igo bas. Anga iya bali bandi. Aya, ichobe kwa yo made kega. Gani? Hapa. Leta hapo. Funga hapo. Hapa. Urekebisha hapo. Weka hapo. Tunga tu. Ama uga na manga beka aya. Oyo mananda cha bekega. Ngori. Beka mwena, kaka tige nguba ya sebe beka. Weka tunga hapo. Elekeza hapa. Tunga hapo. Kikania mwitu
Chikani nataka muweka laini. Kwa ile muino mono. Bekereka. Bekeraga. Sikicha bure. Beka na inuga. Robedi yangu ga. Tonga mata. Makoti tonga mata gabu. Ora matonge ga. Tonga ga. Juba baga. Eka ba. Wake up. Mungu na wake up. Tunga. Baba tunga. Kono robija mauga muchi kanina yi baba tunga. Mare ngani abu wika bia mare ngani. Kuja na mau. Abana ndibeka katikati. Beka bora ndi weka hapo. Weka hapo. Mtu mwenye ako na maua aweka hapo. Tu hata katikati sasa. Moro bili abu wika bia tawichi sio. Wewe kaa kutunga bande katikati moto na haya abe tunga baba tunga kabu bande tunga kati hapo huyu mchukua weka hapa katikati bali nafasi hiyo iko wewe kucha weka hapa nyingine weka nyingine hapa tunga hapa katikati bali nafasi hapa weka hapo weka dia uga bande weka nyingine weka muri ukatare sete hapa weka tunga haya mwakorire ndali ko bari mpasa sabe kuruga tumaikwa niomba to basabere saya iwa muntu ni bwense ogojo moiri oyo kari bosenga kibakare komo achane kweruta igoranga bono yemba bosenga kimama kamoke igantu akora tumemaliza katika jina la Yesu amen. Igatwa ishara ya kwamba muntu ndete hiyo okara kende ga ngeke mwaseke nike okorwa unombo kisoka deki huyu mama alikuwa mkristo Yesu. Kwa hivyo tunasadiki ya kwamba tumemweka mahali hapa mpaka siku ile Yesu atakapofanya nini rudi mara ya pili amen. Ndamboro mpasta sayobona Mochanu nyasaye silitalia Yesu no mwiko mochanu onane twakira sole chinga nyasaye Awero munyakero go asijja kija torekane ko rwamambya bwana wa mabana agoika wona gekara tu abekire umunya Basibika asaya yenyombe yaye arabere ko kiri ogiri ekerenge tugalikira abugi unyasaye amanyire nga asaya iga abere dedicated egeko gara twanya koleira yaramaya yamonege ko era okorire gashingiya orogiya wana baye orogendo rweyuro nyasaye abona iga nasabere no mbali baro asiti enyombe igo baseni chinga cyabo ibale meru nyasaye chingurukiriya bakorda tegazi ona karotura kole kuwa nande to baswa nyomba asa bana bali to kubasabera nyasaye amanyiro morembo nobe wamonekero to gosoka kuwa ati ubuyo bwabo tigara nasabire gwetera so mwana Yesu Kristo mutoria Katoka yomo to basabe kya mubu ata bagenda bamba papa tangete to basabe bwa mbugango cyari kumuntu ata yitenga aru bagenda baye bakoreki baba ro to basabe nyumba Kote kwa nyumbani familia ya mama familia ya mama Berarti ditambah ini saja. Hii unaweza fanya nini? Ni online sasa na chini. Ameenda wapi? Yerusa Sabroni mtuite alikuwa hapo. Muite. Maiko kuja. Maiko. Mau dia apa?
Only pressure now. Okay. Andre.